Kaita. Santi tena pale basi ukiweje kusikia ni 75 aka Deadton, ndugu mpenzi mtazamaji, ndio title ya movie yetu leo hii. Brian Hooks akiwa mipale starring Ukulasani. Mwanzo kama kawaida pale basi tunadunda kwa familia itabrika nayo yake Mr. Taylor. Taylor kumbe sasa hivi alikuanga ni ule msemo wenye kwa sasa hivi alikuwa gabari ni mpenda watoto wengi, na this time aliyoja kuwa amechukulia hapa kwake sana sana wale watoto wenyewe pale basi hawana familia. Yes, na anawasaidia. Noma ni kwamba kumbe uride kama kawaida watoto wengi wakiwa pamoja wanakuanga machizi. Rieta. Na kama leo hiyo uride kumbe nyakati za mausiku wakioja kujua wazazi uride kweli wako duda. Yes, ama wako sherehe upande wa table room. Wako upande wa pili kule kwa bedroom, hapa kuna kihisai kama mwenye kumbe sasa ni kichwa gumu utabrikira na jina Marcus. Marcus kumbe sasa akaweja kupata kupiga simu. Na ukweli ni kwamba kumbe uride kweli wanapigia mtu fulani, na alafu pale kumbe sasa wanamchocha. Wandayati wao wenyewe die kusema. Makosa. Lakini leo hii mwenye kumbe this time walipigia makosa pale basi kumbe kauzi aliweja kupata kujam vilivyo. Ye. Vijana lakini kumbe this time wakaja kuona kitu ni kama mchezo. Already hapa kumbe kuna mwingine mwenye this time kijana na teta. Ye mwenyewe huaga hataki zile story, na atameja kwenda kuambia wazazi. Kidogo pale akaweja kukatazwa na akaweja kuonywa na wale wengine. Hakuna pali na penye unafaa uende. We mbona kumbe sasa hivi unajifanya makomende hapa hivi ufara. Mzai kufika hapa kumbe sasa aliweja kuja kupata Mr. Newton ya kwamba uridi watoto wote kwa merara. Cheki mabu. Alafu Kasimu kenyewe kalikuwa gaeria, na kumbe wa sasa hivi uridi kuli akaweja kujua sasa sherehe na itaweja kushika. Walakini uridi kumbe sasa hivi asiwe na habari, watoto wenyewe tiyari kumbe this time na audio walikuwa gana chokora ilo simu juu walikuwa kumbe leo hii kulikuwa gana sherehe, na wameita marafiki na majirani pamoja. Kwa sasa hivi uridi kumbe this time unaje kusherehekea pamoja hapa. Cheki. Kasimu na akaweja kupata kukarudisha upande wa pili pale. Kisha na mana mdogo uridi kumbe sasa hivi wachomoke riuta hawa pale ni Detective Clinton leo hii utamtabua kwa jina. Wazi leo ndetulia luibokulia siana nisi ya koma. Yes, sasa dudai babe watoi wametuna wamekaokota sasa. Wazi kabisa muda na ulisoga. Kawaida kumbe cheki kila mtu hapa nikakwambia miongoni mwa wale majimisa ikaona kuwaga ni vichwa gumu amerara na staili yake. Wazi bado ni introduction utangulizi pale mwanzo vile wazazi bada ni ya dunda hata wao wenyewe waliboeka, na mtu pale ikabidi kweli amerara na staili yake. Makosa. Chungeni na mchunguze. Simu pale kumbe ilikorogwa. Jokolino saika macho ine pale kumbe sasa yeye mwenyewe ndiye hararagi sana. Wale wengine wamekaokota. Right. Nani huyo manzi anapiga simu na kuna mtu akoja kuichukua na muda pa yani na mwendo ni saa 9 ya usiku. Mdogo uride kumbe una habari namna gani? Yes, mujiga pale kumbe sasa na mausingizi zake alikataka ulikoja kwenda kuchukua simu na aweje kuelewa vizuri ni nani na mwenye kumbe this time yuko kwa mbutabo. Niki huyo lake la huradhi mudhake na sio tuko kwani kuna emergency ama namna gani? Wololo, saika. Hello. Nyinyi vijana ndio mnacheza ile game ya watoto ya ujiga. I never play stupid. Kaya akasema si mimi. I have a funny for you. Writer. Sasa mimi huaga sichezi game yangu inakuaga oriji. Kumaanisha namna gani ghafla? Cheki. Mujiga aliingia na kadhanoa. Makosa maskini pale akaanza kukatakata maskini pale kumbe. Aliwanzia pale basi na Mr. Newton. Kwa sasa ndio kumbe this time walipata upande wa pili. Akakuwa maneno. Hapa ni kukatakata watu wote pale ni waweje kuingia chini ya bedi kwani washabeja kuelewa already brother hapa na kuambia mambo ni wagwa. Akakuwa maneno. Ho, ya. Makosa. Kilio. Dugu na kuambia duru iliyo upande wa pili kule ndani. Cheki. Wala lai. Majimisaika hawaamini. Asionia si alima la huruoge the bakeu makaugabu. Eidwe hieto kwekwate. Makosa. Kumbe nini? Mr. Kathano wa boy. Huyu kawida pare hazazi yeyote. Makosa this time aliingia upande wa pili haku wapata watoto. Kiai! Kenothia, leune idhanua. Metumadhira. Kama hiyo ni shoka, yenye kumbe sasa hivi manze inaguruma hivyo. Cheki. Kathano wa manze pare basi kumbe sasa mjiga venye kweli ya meka beba. Watu ina mnagani ya pakumbe roho za duda kama ijini ya yani ijini za honda. Kumbe. Gafra. Ukaha. Madhiali yona huta ni ulia mtoto. Maskini pare kumbe sasa naye akaweja kuwa yeye mwenyewe ndiye atakipata cha mtemakuni. Wane hedi ukume nyadhe negiri matu ine ni kuelerwa. Kaguwa sorora cheki tizama mambo dari. Uwi maskini madhiali nyogwa bere ya watoi. Ho, ya. Neke. Hey, dokora kama ukorotu ya ha. Moja alichomoka pale kumbe tilikoja kweja. Yani ni kuweza kwenda kuulizia. Chunga na uchunguje saika hapa mbadana kuambia kumbe mambo ni baya. Waya kai kaka do.
mami nyongwa na nyongwa kabisa wala la loe saika hapa kubeli yoja kuona na mudomo badala ya macho. Yes, history imekuwa brother na kuileja pale ni ingine mbaya zaidi. Cheki makosa alafu hapa hapo kumbe already jangiri kabidi kweli amejipa shughuli na sasa hivi na vejepata kuhepa makara watu weje kuachwa pale kumbe sasa kuje kutafakari yale woi madhe manzi nani amekumada amuka bana kumbe already hapa ni kubaya wote watoto walioje kuachwa kumbe sasa wakilia makosa maskini kumbe cheki hata kuna mwingine already kweli amechizi bana hii ni story gani kumbe tata tu kwaga tunafikiria mambo tayari ya gari yoje kufika pikiki yani kiwango na chenye mambo yamefika tayari noma noma yet introduction utangulizi basi ndugu Raranko anti biblical comes Jimmy Psycho Brian Brooks yes sir ndo director moja kwa moja tuje kududa kwa filamu yetu mwanzo mwanzo ghafla kumbe asubuhi kesho yake already kwa tatibu yake kuja kuongozwa pale na Johnny yani Johnny Clinton ndio waliweja kuja hapa na ukweli ni kwamba kumbe sasa hapa makarau tayari wameshindwa haya ni mambo aina gani lakini Moiro anasema eti ni kwamba kumbe hakuna evidence yoyote chenye kiliacho tu ni alama ya kiatu na ni kiatu moja kitu inakaa kuonekana pale ni kama ghost lakini Clinton anakuja kudeni kwamba kuna ghost mwenye na kuwaga na kiatu moja lazima kutafutwe jabu. Maybe we looking for a ghost. I've never seen a ghost with one boot. I have never seen a ghost with one boot. Find something. Find something. Yes, hakuna shetani anaweza kuwa kumbe yani anaweza kuwa na kiatu moja. Tafuta right. Maskini kube wacheki yale mauaji takribani kube sasa hivi watu 20 wamekufia hapa kwa hili nyumba lakini watoto wenyewe bana na kuambia ndio walioja kupata kuepuka haisuru kuvunjika kwa mwiko sio mwisho kusonga ugari tuje kugugu yani ilipita miaka 10 na ikawa ni kwa bakubi already lile saga ni kama lilioja kupata kuisha kawaida pale basi kumbe kama kawa already hapa ni kwa college moja yani hapa kube sasa ni kwa kemwe msee fulani pale hata mgana jina Mr. Taylor Taylor namna gani kumbe hana ni wale wazee waga unasikia yes alipata computer juzi akaweza kuweka picha zingine pale za akina Nyadhira na akina Mwende yes kauzi namna gani yeye wale basi wazee waga unasikia ni wa kunyoka maniki anafurahia hapa kumbe sasa na yeye kuradhi kama na wani yeye kwa jakeno dia chuga gafura kasimu karibu katisia hey. Sasa hii simu mwanzo haijui niko kazi sawa tu acha pale niichukue. Aliwana ekamera niki doya tumevira fuda akaulizwa ni kazi gani yenye unafanya sababu ni kwamba kumbe already kweli mujiga na kuona chenye unafanya. Who is this already know. Yeah, you already know. Mimi sikujui kasia. Tasina namba yako. And I can see what you're doing. I can see what you are doing, guy. Mwadhani Jesu mpaka ni nani huyo ananiona chenye nafanya wa kauzi diko kuwa devi akaanya bete siyekire. Alafu kumbe sasa mujika akaja kusema wacha vitisho. Sababu ni kwamba kumbe elewa ni aje. Mimi mwenyewe kumbe sasa hapa. Yes, cheki ni kuchungulia kule kwa dirisha vije kuona kana kwamba kumbe maniba wanamchungulia. Lakini akaja kuonyeshwa ni kwamba kumbe unafanya everywhere. Niko kila pahali. Na unataka nini faramanga? The people I'm going to kill. Yes, waka kwanza napigia simu watu wenye nataka kuua. Guy. Ati yako madina mushiga. Got a fucking gun, bitch. So do I. Lakini kumbe sasa mimi leo hii sitatumia buduki. Unasikia? Kinondia. Mujigadi rato mira. Nitakutumia ama kumbe sasa nakuja na gadhanwa nikate hiyo kichwa yako. Hizo tabia ulizo nazo kinondia. Utaenda kuzifanyia hero. Lucifer amekuogoja. Mwadhani. Ya. Cheki. Nikuchungulia sasa kwa dirisha ya kitchen. Ndio aje kuelewa ni nani mwenye yako karibu. Wacha kajama kameigiza jeve hapa buradhi na kuambia ni aje. Kufungua upande wa pili pale kwa curtain. No sio rajodia. Nani huyo? Hea. Iko nini? Aha. Oh. Hey, sale. Kumbe ni paka wa jirani. Saitani. Wewe buda manze usipige simu tena. Kumbe side the other. Vijana wa college nao ndio hawa kina makans. Cheki. Waga wanacheza game itabulika nao na jina 75 kawaida kumbe sasa ni makas anatokaga ama alitoka pale na ile game. Ni aje ati ukiweja kuweka mtu pale kwa simu baada ni ya yani sekunde 77 ni kwamba kumbe sasa wewe mwenyewe unakuangatia pale ni kama umeshinda na ile wani kwamba already pale wakiwa ni
kama vijana wako rage kama kawa brother uanga na kuambia wana kuaga ni machizi. Check leo hii walikuwa wamekuja kwa duda. Kawaida pale kumbe ni asa je. Mwanaume ni kuokota pesa kutoka kwa kina Jody. Jody kaida pale wanakuaga ni mabeste pamoja kule kwa Colin ni aje Jody. Yes atanga za ovyo mimi uanga na kuambia siwezi kupenda. Hey manzi acha za ovyo si unipatie ruabe. Ati nikupatie ruabe taba unagere grio. Nyinyi ni kawaambia vizuri hii game inakuaga ni yangu na ni lazima niokote pesa nikiwa shida. Safi. Kuweka mtu pale kube sasa kwa simu dakika 70 yani pale basi sekunde 77 hiyo ni dakika moja sekunde pale 15 juu yake wale muo na mwashi duo nomo akamulihe yani mnakuaga ni vijana vitu wagumu sana. Cheki wale wengine ni duda kina Karimu walikujua hapa na demu yake na jina Roxy na zaze buda nimekamkuokota. Oh yeah. Kama kawaida ukiona Kaisari mpatie kilicho chake ni aze brother kairetu hapa kumbe sasa uaga yua mchocha sana maka vipi nilikuambia naweza nikatoa mikononi mwa uboy wako kai nao tumia chale lio guwa wema nitika kuonumira mutumia timutumia timukaguo ni karofredi yako na mutahachana tu hapa ni kwa college uaga tunaona wegi machozi dio inakuwaga muisha wa mabo leta pesa susha shindwa. Yes no random ass number seem real. Yes Karimu hapa anajitetea manze kumbe sasa si nikulipe kesho angalau pale ukanyagie leo sababu naona niko na demu yangu hapana. Yes kegi hapa ni sari kwa hivyo na duda ni sari kwa hivyo hakuna yani hakuna mahitaji huyu demu yako ako nazo. Safi na kwaja unawadiha unandira dhile wake cheki waligawa na pesa za boyfriend yake. Alafu bado umebaki na sombiri dire magana wako umeletiko limo wewe acha kuniongelesha ufala. Safi safi hiyo ndio job yake Karimu kwazi mrakoba ni tuli. Na wewe naeti yako menya kulia tukoba na giro na kali yani tukoba na giro na makas imagine kabisa pale kinuthi alirudia zile tabia zake za nyonga manke chuga na uchuguze mjiga. Ati no sioro kanake kwani leo ni siku gani manga yumuthi kuina mikatho meige wacha chizi mutani utajua haujui wolo lolo lo gavura maskini kube kule muragoni na kulibishwa kwani yule mzee aliyoje kumpigia simu maskini pale lazima aje kuja kutimiza ahadi bila kinuthi ya kuwa na habari vipi mambo ye mwenyewe pale kube sasa kwa Karuniga yote pale kumbe yuendelesha biashara zake asiwe na habari already kube sasa kuna mwingine naye amekuja pale kutimiza ahadi yake lolo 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 lala kashwere kumenya dhini giri matwini ni kuiriru hapa uridi mabu ya naeza kuwa kinyume na matarajio yako. Vipi vipi cheki cheki nikakuambia uridi hizi tabia zinakuwaga pare na maswara migi kafura kativika lizima maka ikaite kuri hite token luu ni wirohana ate sikuwa nimelipa token sasa hii ni shida gani hapana ufala ufala hata yo story sitarudia kafura waya kai gatha nua imagine mara hiyo hiyo alikataniswa mara mbili. Yes Batman kaida pale kole kama kawa uride kumbe sasa pan kakwambia ndio akina Marcus walikuwa ngoa soma. Yes na biongoni mwa lile mbogi lingine sasa hivi tutakuja kulijua moja baada ya mwingine. Kole ilikuwa ngafiti sababu ni kwamba kumbe uride kwa tatapa wengi walikuwa ngatia ripale basi ni machopi nikisema machopi jua ni kwamba kubwa walikuwa kaniwerevu kube kukura mbuku ilikuwa kadio yao. Sana sana huyu dem sasa atabrikana na jina Karina mwenye yu upande wa pili pale basi kwa simu anampigia mamake na kuja kumuonyesha ni kwamba kwa mtihani sasa hivi na amepita kwa alama ya A. Yes mom. Mom, nothing's gonna happen. That happened 2 cities over. Right, murefu mwenye wa muona chini ya maji pale kumbe akikama pa chini chini. Ni boy atabrika naye na jina Brandon aliye kuwa boyfriend yake pale basi kumbe. Gotta go. I love you. Bye. Congratulations. Congratulations for what? What, your final exam? I overheard you saying you got an A. I'm so nosy. That's not a big deal. Right. Huu ni Brandon mwenye kumbe sasa hivi aliyekuwa pale ni boyfriend yake kike Karina. Wagwang ni kwamba kumbe already walikuanga wamekosana. Njaro ni kwamba kumbe already Brandon alikuwaga amemuona wahito. Na already kumbe sasa manzi akaweja pale kumkatia wahito Karina akajua. Kumbe vipi? Hapa ni noma sababu ni kwamba kumbe Brandon anataka pale basi ni kumake up. At least warudianwe na demu yake. Akamuonyesha Karina una habari namna gani? Manzi, si unajua budagu ni songo. Na mimi mwisho, yani kila mwisho wa muhura, lazima nikuwe na bash. Niko na bash moja muenda kule manyumbani. Nataka ukamu na ukikam through. Hiyo story yote tutaongelea na mambo yote yataisha. Ha! Si akina Roxy waliona na akina Jody na mwanamume mwingine hapa na kuaga demu chali pale na jina Sean. Unaona unajaribu kumwambia Karina nini? Acha za ovyo. Ulitutenda na kutenda Karina nini kama umetutenda sisi wenyewe.
Brado na tutaki pesa zako. Lakini kumbe kidogo pale ukawa na habari vipi? Akina Roxe wanauliza unataka kudu nini? Eti tunataka kwenda bash. Jamako na bash. Ate, wina bash. Arafu, akiwa na bash. Kumaanisha ni kuwa bakube sasa hivi. Anataka kalina waende. Cheki, shoni dia naita wale mademu wengine. Ni chari, lakini ni demu chari. Ate kwenda bash mani. Mujue sherehe tunaitaka mapema. Ah, lazima tuende. Going. We are going. What's up? Sawa tunakamu, cheki. Ile pogi ingine pare shuherera. Hawa nao pare basi ni mageti grasha. Makas, wakiwa upande wa pili pare na nani? Scott, cheki. Ati jamana kuwaka mwana karateka. Nino gore ifo itarathi la mudo wa kino ni goma. Niguwe wehasura. Chunga buda mina kuanga yule mnonzero. Mini yule mwafaya. Makosa. Waraki ni already hapa kube sasa tawa kibonga. Kuna mse mwenye na wasorora pale chini ya maji. Kidoko already kube sasa hapa brandona lujo konyesho. Hawezi ukaigia kwa bogi letu. Sababu ni kwa bau waga unajifanya babi. Na sisi wenyewe ni mahasura. Alafu jamati wako na bash. Yeah, but it's... Tio, it is exclusive. Si ya mahasura ni ya mababi. Wenye mume ni abia mimi ni babi. Ate! If I go, the girl goes. Wazi, if I go, everybody goes. If she goes, we go. Lavia, kama anaenda, tunaenda. Imagine. Sasa unabali japa sababu ni kwa babura donari kuanga yu apenda Karina. Wambia hibo giyako iku imejitirisha ikifika 5. Nwaigua. Kwa jika kumbe kwenye kusikia kwanza, wanaenda 5. Daiko mine mweto ukolotwe hau. Situ natakaga kufika sherehe mapema. Wazi kabisa. Na ukawajia kushike ni kwa bakubi oridi pale washaweja kupangano. Wasaidi the other. Kawaida pale kumbe ni kwa station kukwe. Yani station polisi. Na ikawa ni kwa bakubi oridi kweli kuna mwanaume mwenye alifufua kesi iliyoweja kuimezi kwa miaka 10 iliyopita. Moja kwa moja kakata kauli pale basi kube. Detective Clinton ni kuja kuigia kwa ke chief. Aha. Modo, murako we hau. Na hiyo murako ni kubishwa. Do you remember this? Do you remember this? Kabisa. Wacha sasa fugua hii file. Kamze ya kashidua ye. Hii file already situlikuwa tumeizika yake mse pale basi na jina Mr. Newton. Kwa ni kumedaje. Ala. Writer. Cheki. Maneno mabaya yenye aliyoja kutendeka upande wa pili pale takriban watu 20 walioja kuuawa usiku mmoja pale kwa Gadhanwa. Lakini kumbe ngorini kwamba uride kwa sasa hivi kuna boy mwingine mwenye ameshaja kuuawa na ile style. Na ukweli ni kwamba hapa kweli tata hivi Clinton amekuja kuja kumwelezea chief lenye liko ni kwamba mimi mwenyewe nataka kufufua hii kesi. Akarau nipe nafasi sasa nianze kuperereza. 10 years ago. Yes, this case happened 10 years ago. Same circumstances. Wasikia namna gani? Yule boy mwenye ameuawa, ameuawa pale basi na zile staili. Venye yule chakiri aliyoja kuuawa hawa watu miaka 10 iliyopita. Chief akaja kumuonyesha ni kwamba kumbe sasa kwanza kufufua hii story itakuwa tena pale ni mauano mwanaume. Kwa hivyo acha ujinga. Yes, kuna kesi mingi sana sana zijasuruhishwa, lakini hii si moja yake. Naweza taka hii kesi isuruhishwe, lakini kumbe kwa sasa hivi sio wewe utapata kuisuruhisha. Tafadhali, tafuta kesi ingine. Leta hizi stakabadhi kwanza. Niatia. I'd like to solve this case. I would like to solve this case. But I can't. But I can't. And just leave it alone. Leave it alone. Unasikia? Naruga noru utotikana lielege John Clinton. Safi kabisa. Kumbe nini zae una habari ya kuja kufaroho na kuja kuona kama kwamba kumbe already chief ameleta umakumende. Ye mwenye watacheza kaye. Wazi wazi already kumbe una habari na mna gani? Kama kawa already wenze tu hapa hivi inao wako upadu wa pili pare kwa kafe. Yes. Cheki cheki chocha. Hapa na kwa biani zake Jody ya kiweja kusema ni yasa je Karina manze. Chemistry ya mepata e. Demuchari shoni na yana daini aje mini ribata B plus. Nika kwa biani ili shule linakuwa gharama chopi. Nye nani imani iko ikira kikosi kia bogi geje. Imagine eti kumbe sasa mwanaume anatakanga pale kuwa muzani hiyo ni yake. Walakini already nikakwambia wako inadi area. Wache kia pa kumbe tete hivyo napigua usoro. Kuna mujiga mwenye na wapiga usoro bila kuwa na habari wenze tiyo. Buni ende nikanyore Scotty akadai. Mdogo mdogo ni aje ni mse wa mangoma. Mara hiyo yosi ni kuja kuingi upando pili pale kwa mayuraino buda boss ni asaji. Wazi. Zake ma headphone na mezingaria. Doki dogo saidi ya dhapa kuna kakuneka na kuna fala fulani ya nakamu. Walala. Pepe. Aje mambo. Haya kaiye. Atanga uchinga Karim. Mbona manze kunifanya hivyo? Safi ni Roxy. Lakini kumbe unabari Karim. Amesikia ti kuna bashi inaendo wa chini ya maji. Either ni tuthi nawe. Kana tutire nawe.
Yes, sire. Cheki upande wa pili. Scott hapa kawaida ni kunyora. Ghafla kumbe mlango ulifunguliwa. Chizi mtaani manze kumbe zake zimemshika hapa na kuambia ni magenge ton mbayari. Yes, anazikwenda mdogo mdogo. Chuga na uchuguze faramanga. Na usio aigura mlango daiwe taigira na nigitauma. Bololo, chunga mzinga. Ya, kasikia umse ni kama ingia ama metoka nini. Warara, Scotty, wewe, utajua hujui yoride kumbe zaza hapa kumbe ukiweja kusema atini bogi geje kafra. Kuna farafra ni ya lingi hapa hivi kame kungaria udi. Chizi manze kumbe zake zimemshika faramangaka chomoa kisu. Makosa, aze aze bana, nakitana hapa kweli zimemshika gafra. Makasa ni kama kamuuliza kwani, wauna nyora nini? Unakenu kidoko makasa kweja kuona ile sura vizuri lakini kube ata hakuielewa. Kwa hivyo hakuja kushikanisha kana kwamba yule alikuwa ngamu moja miongoni mwa wale ma student. Niaje ataza ovyo twende tukajitayarishe tuingie kwa bash. Saidi the other. Kaida ya madem. Umseni mpatie second chance. Mtu anapaka kupatiwa second chance. Lakini kube kalinana daini kwamba kumbe hii life manze kweli ukija kukana makasiriko utaishi na makasiriko. Kwa hivyo yes, jiachirie. Cheki demuchari na die huyu shon. Manze leo ni dunda. Leo tunaenda bash bash. Leo manze ni kukunywa kushereheke. Sawa. Lakini Karim ne, ni wale unasikianga mahadi kolede kumbe sasa boy alijibebea daga, alafu kweli akaja kuiweka upande pili pale kwa bagi lake. Huyu ni wa mshialile. Nyina ni gani yale mwana? Cheki. Una ni Scotty. Ni wale maboy unasikianga manze lazima wajiangalie kwa vio mara ka 20. Hapana, siwezi enda hivi. Ha hiyo check taiko poa. Alafu yonge papa. Yani ukoikira kwa sigana. Ngoja kwanza wardrobe ni bigi buda. Lazima manze nipige ruku. Imagine na wale wengine yote wamejitialisha wako inadi. Cheki. Yeah man, akoka selfie nako. Mara that already kumbe kabla pale ni waje kumuongoja yule mudosi wao. Jamana jina Brandon. Ukasikia babake ndiye mudosi area. Gafra. Brandon alikamingia pana moti ya budake. Yes, waraka bebo, hawakwenda tuende. Kidogo. Cheki. Bado kumbe una bali Scotta jaridhika. Eti ni kwamba kumbe hizi manguo anaenda nazo hare. Eti zimembamba. Hapana. Ruku lazima apige kaa yeye. Yes, mademu wote kumbe sasa ni kuigizwa kwa gari. Haraka haraka ino ole ni 76. Ah, manze sijakapoa. Sijakapoa. Ah, hiyo tisho manze kweli inaniangusha. Daka moja kwanza nimekumbuka kuna ingine ya yellow. Cheki, mujiga ikabidi pale amerudi ndani ya keja. Yes, eti ni avyoje kupata kubadilika. Ruku lazima apige fiti. Eti kama kawaida pale babi wa mtaa. Lazima amuogoje. Sababu tena kumuacha Scotty hiyo ni story nyingine. Cheki. Salika akiwa mngaro. Yeman. Yeah. Ni kutokelezea mika yule boy. Wazi. Tuenda tukia daga sasa. Mara that. Mbogi lote likajia kubebwa. Na uwelewe ni kwamba kumbe oride kwa kina Brandon. Walikuanga oride kube sasa saidi diada pare basi wakona. Yani wakona nyumba. Lidilo kuwa pare bari na mta. Right. Alimeja kupata kumuita pare. Mwanamke atabitonena na jina. Detective Anna Hastings. Na kidoko kube. Anna Hastings hata yeye mwenyewe miaka 10 iliyoweja kupita kwanza kalikuwa pale kametoka kigajo. Kwa hivyo kalipata hii kesi ikiwa imechachama, yani imechacha moto. Na kike mwenyewe alikuwa kati ya pale ni kipao bere katika hali ya upelelezi wa hii kesi. Kwa hivyo mwenzetu Clinton anataka kube sasa hivi ana tudi yaweje kupata kumsaidia sababu chief amemlenga. Imagine. Na kidogo kube kawija kuerewa ya kwamba wale watoto walio peja kusalia. Nataka kujua vizuri pahali na penye walimo wakiwa wote. Sababu gani? Kuna uwezekano mwanaume anahisia yule mmoja miongoni mwa walio peja kumado wa juzi. Huyo mtoto aliweja kuwa ni mmoja miongoni mwa walio kuwa ni wake. Ama wake yule mzae na jina Mr. Newton. Writer. Ruti kama kawa already si maboy manze pale wamechukua miondoko. Mbogila wenze tu already liko inadika hiye nataka kunyora. Tafadhali ukipata pahali si mama. Ni Roxy. Alikunywa sana jana. Yes, kahawa migi. Safi. Ikabidi already kumbe hapa kuna petrol station fulani alafu hapa kumbe inaka kuonekana kuna keja fulani. Yes, ni waweje kushuka wote pale basi kwanza sasa hivi. Kike pale basi yaweje kupata kujisaidia. Warara huko ule kwa hana kwa munio. Cheki. Ni moshadha. Kumbe Brandon anaboeka. Ana matide makira mudulu gamba. Nagaki. Nitario mama matuikire ni oene gari. Cheki. Kumbe kufika pa walishaka. Kaye. Kwani huku kuko mpaka na mbuzi. Cheki. Kodoo wamefugiwa area. Isio nisi ya kuedia ye kananiki. Imagine. Kado kado na mnagani. Hapa inaka kuonekana manze. Huku no ugule kiduri. Hapa uwezi nunua kitu ukule. Lakini tunataka kusaidika. Yes, piga kegere. Mwenye ni ya kamu halo. Tunataka usaidizi. Yeah.
Hai. Still. Hapa kuna yeyote ama tuanze kuperemba mavitu mwenye wajitokeze. Haye! Nekei! Minaza madanyi wote, mnasikia? Yes, huyo ni kehewa mwenye area. Na kama jimisai kako hivo, eithe. We, niedi kweta gomadho kudavi garine. Maka sameji uzuru. Imagine. Huna ni kupiga kegere. Hewe kengere ipi gangu hivo. Hei, dia. Imagine. Sasa nyoto mwenyewe die huyu. Niki mureda. Wana ati use the restroom. Kaiye ni besti yangu anataka pare kwenda cho. Kwa hivyo, munataka ufunguo. Sawa. Cheki. Ufunguo venye alipatiwa, huko na mukia pare wapaka. Heo. Eno, dakwira ni mega avo. Kai ukari mwenyewe. Tatika. We. Yes, na hakuna pari pekine kuna cho. Kwa mairi katha. Oh, imasikini Roxy. Ke. Mwenye haja, uenda cho, uenda cho. Aye, na tu kupereki, utajipereka mwenyewe. Alafu. Niki kira tu mokoro ina maitho manene uguo na kanua kanini kairetu. Chunga na uchuguze, jitakuwa nyoto na kutiri mudu ungejuria kiuria. Sasa kike kufugua upande wa pili pale kule kwa ile toire. Hapa ina katu kama mwenyewe nyoto. Cheki. Wa! Sema kuvuda. Mwadhani kai. Huku kama utatoka na korera, labda utoke na kwasi yako. Cheki. Wa! Alafu kuna kakuonekana pale si kama toire. Kitu inakaa pale bado kumbe sasa ni kama store room, ni kama garage. Wacha. Wololololoi. Roxy. Makosa. Kuikia kwa choo. Ha, cha kwanza chenye alifugwa hapana. Jesu mudhaka. Ai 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 a a. Ai hata kama venye niko na haja. Hey, hii imezidi. Wacha nijaribu ya pili. Maskini. Kama mami, penda usipende nana akaeja kuelezewa vizuri ni kwamba kumbe hakuna choo ingine kwa maili kadhaa. Hii na kafadhali lakini Jehovah muadhani asha. Yeye na venye kamekazwa kakaona zi. Itabidi tu makosa. Moja kwa moja na nikaweje kupata kujifungia upande wa pili. Ho yaya. Hii ni story gani bana nakwambia? Wo. Noma noma li. Lolo, lala, mudogo mudogo, vipi mambo? Kiasi ni kwamba kube vipi? Kukuli, no siona kiroka. Nani huyo tena nakamu? Maskini, ai, alifikiria pare basi kube labda ni Judy. Ama pare Karina, wamekata kauli pare ni kumujoin. Karina, ni wewe. Judy, ni wewe. Oh, yaya, chunga na uchunguje maskini pare Roxy. Okay. Ache ni mchezo manze mi Mr. Kangi ufala. Oh, yo. Yeah. Hey! Wa! Isi ya funja zinakakuonekana zinaogofya. Kama mi papo hapo. Hii we. Wacha niende pare basi nikakojole mbele alafu kuangalia ulinde. Kupeka fra! Ya! Saitani! Wa! Nikuvaa maguo hapa haraka upesi chomoka chomoka. Kumuona bari ni boy wake maskini pare Karim. Anataka kuona yani wife yake uoga imefika wapi. Hadi ingekuhikia gutware nyiri. Hey! Doge ya nera, wacha. Sasa hapa ulede kumbe ni aje. Mujiga nae hapa shone na jaribu kuangalia hakuna neti waki kafra. Kumbe upadu wapiri ya panako ni aje. Nyoto, akiwa yu angalia TV. Runika leo inasema kuna bali moto moto. Boy furani pare basi kumbe aliweja kupata kumadoa. Na ulede kumbe ile staili ya limadoa. Na ayo ni ya kutumiwa gathanoa. Nyoto kawaida pare basi kumbe kwa maisha yake. Anajua vizuri ulede kumbe. Miaka 10 iliyoweja kupata kupita manzi kuna ngori kama ile iliyoweja kupata kutendeka na watu waliweja kufa tena pale basi kwa wigi makosa. Thanks Stu. Well, if you haven't yet begun to feel the chill in the air, just wait. Tonight ini noma kwani ule muaji wa gadha ni wamerudi na mnakani gafra hawana oni waweje kuingia kwa moti already kumbe tatapani aje Rox amezamishwa pale na Karim vinoma. Hebu twendeni gafra. Yeah. Nikae mothe. Nimekuwa mnikiweja kuambia manze penye mnaenda mjiangalie sana. Kuna ngori nimesikia kwa tenje na ijani bamba. Mnasikia? Kai. Makas. Kanyaga musumari mwisho nyoto. Heke dorada. Makosa. Na ikabidi olidi kumbe tata hivi. Wenze tuna wamejipa shuguri. Kamuze nikakuambia olidi kweli. Ye mwenyewe ya mewapa onyo. Gafra. Wenze tuna waliigia kwa orphanage furani. Pahani na penye kumbe olidi stakabadhi zote huwa gazina wekwa. Senesena olidi kumbe ni waweje kujua hari. Ya wale watoto sita. Walioweja kusurvive upadu wa pili pare kule kwa lile saga. Ra yule muwaji wa gathanoa. Let's go. Chugani. Also need a room. The files don't leave the room. Gai.
Atirele soso, na tukuru chati ya wira wito. Tutafanyaje kazi yetu, kama tutabeba hizi zitakabadhi warakine. Already hapa kumbo unabariana, alojia kumonyesha Detective Clinton, wacha kashiga, wacha kanari. Job tunaweza tukaifanyia hapa. Hapa hapa tu diko pahali na penye tutakapoja kupafanyia ofisi, yani ofisi yetu. Chaki. Dugu walichukua muda, kupitia stakabadhi moja ni baada ya nyingine, sana sana pale basi kupitia pale kwa wale watoto. Wenye kubi oridi kweli, waliweja kuachua waki wa sita kijumura. Cheki, githa ili soga. Lakini wenzetu hawa kukufa roho. Ala. Moja bada ni ya nyingine gafra. I think we found our victim. Chuck Newton, I think we found our new, yani our victim. Jason Charles Anthony. Exactly, undo mmoja miongoni mwa waliokuwa pale upande wa pili kweli. Wale watoto wake msaini jina Mr. Newton na huyo boy ni mwenye pale aliweja kuangamizwa. Kwa hivyo, wale wengine watano nao wako wapi? Maskini. Ni lazima sasa tuweje kutafutana na wao. Moja kwa moja, kwani already inakakuonekana yule muwaji ameanza pale basi kutafutana na wale watu hii. Makosa. Na ukweli wa mambo ni kwamba miongoni mwa waliokuwa area zenyewe hizi, wawili kati yani watatu kati ya wale watoto walikuwaga pale basi kwa ile orphanage miaka 10 iliyoweja kupita. Wagwan cheki. Unasemanga mudhaiga brother. Budake Brandon nikakwambia already kweli ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale masonko wachache wameheshimika na wamejulikana ile zenyewe hizi. Brandon mwenyewe na die huyu afugue geti upande wa pili pale waige, lakini already pale basi kunao maofisa nao huaga sana sana wanakuja mpaka ile zenyewe hizi katika hali pale basi ni ya kuja kulinda ama kuweka ulinzi. No, Brandon anachukia makarao vilivyo. I'm sorry but I don't think we violated any laws. Yes, tumevunja sheria yote officer. You are a real officer. Ah, you are a real officer. Eh? Lakini kumbe unabari vipi officer kwa gari? Ai akaiebu na mwingine hapa. Yes, kichwa yani kichwa pale mviringo huu ni mnoma. Vipi Moiro naye amenyamaza sababu ni kwamba kubi anajiwaga. Any time manze pale anaweza atiwa ndani. Yes, license na registration haraka upeshi kidogo. Yes, unaangalia hilo jina. Brandon Okona. Oh, he's smart too. Uh-huh. Yeah, my dad owns this place. My daddy owns this place. Half this town. And half of this town. This contribution. Kumaanisha ni kwamba kube zile contribution tax zenye tu babagu waga nalipa. Dizo zinafanya muweje kuendesha gari lenye munaendesha. Na ulinzi lazima muweje kupata kutuwekea. Kidogo ofisa kajua kusikia venye kijana hapa na boga matope. Tika kwa lia uru. Sababu tuko hapa, tulikuwa ga shift ya mwisho. Na mimi mwenye siwezi takapale kijana kama wewe, akiweje kuagukia kwa guri. Tunaelewa sana sana already pale basi ni mwisho wa muhura, kwa hivyo lazima kuja kuwa na bash. Sisi hatuna haja na bash zenyu, kwa hivyo si tuko hapa kuja kuweka yani kulinda doria. Umemaliza officer? Ndio, nimemaliza kijana. Yes. Na mimi yes, kweni na siku jema. Wa Moiro ameigiza jefe mwadhani. Guy net watu waru wadhini. Hey makas how gay we sura ngozi ya avocado nene mrefu hapa acheki hadi mure ginya murekua. Aiguwa thirikari ye juru. Safi. Wacha kubete teknolojia kudunda kwa kina Brandon. Hapa uko jua kusketi ini nyumba ya, yani ni nyumba ya mushatha. Nyumba ya ocha. Isi nyumba ya tao, nyumba ya ocha. Na huku sasa diyo bashi naeza bambia, sababu kube sasa iko bari na tao. Safi. Wua! Karima kuamini. Cheki cheki ya kina Sean kila mtu aliona na mdomo wa kina Scotty. Uza! Kama ni hapa. Kama ni hapa. Sherehe, sherehe. Imeshika, imebamba. Kumbe already Brandon sasa likuanga meita wale watu wengine wa masonko wenzao. Tiari already kwa sasa hivi tunaboga. Wenzetu hata ndio wamecherewa. Kuna wenye walifika, yani walifika pale masaa 8. Wazi. Si wenzetu sasa pale wamefika already kweli sasa ni kabambe. Kagua. Wusa. Yaman. Dem Charlie Sean. Ndio hawa wakiwa pale na Jody. Ah, niogua nitowanyua. Yes, sherehe hapa nikakwambia. Si bashi ya watu wengi. Yes, lakini wenye wako baba na kuambia kumbe hii ni toshereka cheki manzee makasa. Oneri huku ni hidi, alafu kumbe area iko na ma CCTV. Mbona pa manzee kuna makamera? Lakini kasemekana ni kwamba kumbe budangu alikuanga yu ataka kufanya hii area iko studio, kumaanisha ni kwamba kumbe alikuanga ameka CCTV kwa kila, yani kwa kila room hapa kwa hii nyumba yote. Ah, wazi mpaka security kwa hivyo tuko nayo. Walanda washafika, brother, brother.
Kaida, aku kwa sagi chizi moja. Una anajulikana kana jina Crazy Caro. Vipi, vipi? Nishafika kitambo, nimeorganize mbogi. Kidogo pale kumbe Crazy Caro kuangalia lafu wenye mwekamu nao. Alibabika pale na huyu kademu atabulika na pale na jina Jody. Eh bana. Uniwe usji, yani uniwe tu jidaga chemistry. Kile tu hiki korogo hiki chopi mbaya. Ehe, unaitwa? Crazy Caro. Lakini manze mimi naweza kukubalisha leo wewe kuniita Caro. Kumbe, alafu hapo hivi nimezidua dawa mpya. Mimi si mraguzi lakini. Yes, mnajua hapa hivi tutatidi. Na bado kumbe sasa kesho hangover. Lakini kabla muanze kutidi, shikeni kila mtu hapa. Alafu ini tap tap ni noma hata kuliko cocaine. Unaweka tu hapa hivi alafu. Yeah man, Selassie ai, Fayata. Mara hiyo hiyo unakuwa puyaka. Cheki Sean, kaya na di kwenda niye. Eh shika hiyo. Alafu nini mbana eh brathi. Yes, mbona shere ijashika. Kidogo hapa kumbe tata ikawijo kusemekana ni aje. Crazy Caro sababu diyo anajua hii nyumba vizuri kama Bradon. Waweje pale kupere kwa tua. Apa manze inaitagwa festri. Yes, we ukiwa na demu yako unaigia kwa festri. Hapa kumbe sasa hivi maovu yote yanabakigi kwa festri. Yeah. Lorote linabogwa kwa festri linabaki hapo hapo. Na diyo kaida pare basi muweje kujua. Cheki oride kumbe sasa hivi kuna wenye wali upandu wa piri kule kwa festri. Hapa na kuabia pare kumbe dunda inaendelea tuti ni ya maji. Yeah. Wama tuko kebeze chamu kamba. Ona sasa hizi story ni aje baba. Acheni za ovyo. Nika wambi aje. Yes, yeri inakuanga kumbe sasa hivi ni ya siri. What the shit? Ah, kama mbaya mbaya. Kashike, kashike. Safi. Hapa nako kwa idapare ni kwa control room. Cheki. Sote makamera sasa hivi. Zenye, yani kwa kila room. Unakuja, unawaonea. Yani, unazionea hapa. Safi. Sabu ni kwa mbao kwenye kusika ni kwa mbao rinde Buddha Boss. Alikuwa gama Buddha ke Bradon. Alikuwa gayu wataka yeye yunye kuwa ni kama station. Lakini akajua kuiweka pale basi kwanza. Afikiria lingine. Shika kitu. Ah, mimi manze unajuanga siku nyuangi. Ye mana ina noma. Cheki, cheki. Ehe, ndo ule demi yako, mgani? Si ule Lisa, unanguanga kila sana wakati manze jama unataka kuku. Yani unataka kumuona, unatetema. Eni, liwe ule te bukuru hile, niyoko otaruga. Lazima utarusha mistari. Cheki, kama mia nyewe na mpenda Scotty, lakini Scotty ni yule chizi. Kana kama hivi, miwacha ni jipe shugri, ude manze. We, teke tuwa nane. Kai wadi yeko! Nage Scotty. Hey, mambo. Nye diara gena tumie. Ya, ni aje. Jamaa pale yako baiti biri lakini mademu na wao ndio hawa. Kumbe kaire tu pale basi kumbe Jody aliweja kukunywa ile tap tap yake nani? Crazy Caro. Wale wengine wanamcheka. Na ukweli ni kwamba kumbe wanamuonyesha vipi? Caro ukweli ni kwamba kumbe. Yes, huyo jamaa ukoje kusikia hiyo tap tap ametengenezea. Ah, si huyo jamaa ni mnoma kwa chemistry. Wewe uchunge sana, anaweza kuwa amechanganya mavitu zingine kabla pale kuja kufika saa 6. Already kumbe umeanza kuzema twende nyumbani. Hakuna mtu atakubeba. Kwa hivyo, hapa kila mtu unajipange. Lakini kumbe Jody alojo kuonyesha mimi already kweli nilikuwa kanisha jipanga. Wako hapa na Karina pamoja na yani na Roxy. Like it's rocket science or something. You know what, Karina? I agree with you there. You have been way too excited lately. Maybe you are that brain and take that love. Oh la la. We manze kumbe usijifunge isipokuwa ni wewe atunge kuwa hapa hivi kwa hii bash. Karina ajua ni kwamba kumbe ndiye alicheza kaa yeye. Gafro pando pili kumbe wenzetu walojo kupata location ya moja miongoni mwa wale madema alikuwa ngajujukana jina Merisa. Na this time ikabidi yoride kumbe tata vinoloja kudunda iria zenyewe hizi kuja kumuagalia yule kike. Mambo na mna gani? Lisa Houston. Yes. Merisa Houston. Dio sisi wenyewe tuko iria zenyewe hizi. Makosa kumbe tata pa hivi manze pale kuja kulizuguka alire van. Wakaona apana. Kwani huyu dema naeza kuwa wapi? Najua ni moja miongoni mwa waliokuwa wale watoto mayatima yani kule kwa orphanage gafra. Ni aje walimpata boyfriend hapa kumbe sasa amekaa kukana mtamboa nini laptop pale ije wewe mzee ndio mko iguru na yuna yo iko shida gani makosa hebu tumuende huyu jamaa akakuonekana ni kichwa gumu ama merara aje maneno karibia hapa lakini mambo namna gani dugu shida wow haya washiko hakuna cheki. Orende katha noa imempitia. Kwa galia kumbe orende kweli, mwiri wa piri diyo ule kule kado ni ule demu na jina Melissa wali kuwaga na haja na ee. Guy! Unakere, adhi yoroguo na mwiri. Hame katakato wapa vipadi. Imagine.
shida, makosa. Imagine, huyo ni mwingine maiti, wamebaki waine. Haya, haya. Ini story gani bana? Haya ni mambo gani jo? Makosa. Na already venye kumbe sasa Detective Crimton alikokuwa pale amefikiria Morio, akajua kumbe sasa this time pale kuna huyu muuaji mwenye amejitokeza. This time anawaua wale watoto waliowejea kusalia. Upande wa pili pale kule kwa lile saga lililowejea kuwa la miaka 10 iliyopita. Kwa hivyo kana kwamba kumbe sasa wanataka kuwaokolea, lazima this time waje kutafuta wale wengine waine pale na penye walipo. Watatu already kaweje kusemekana wako upande wa pili pale kwa courage, hivyo ni virahisi kuja kujua pale na penye wako. Lakini yule waine anasemekananga pale basi ni kama alipotelea. Kwani stories zake sana sana huaga hazieleweki vizuri venye ziliishianga. Makosa. Alright. Gotikera idhari ya gotebao. Uza Jody. Piga tot kama yule mse. Wazi. Hapa ni kuulizwa maswali ukisileki. Ndo huyo we mwenyewe manze unajipata juu ya toti. Which slots now go first? Colin Firth. Wazi hapa ni kuuliza na maswali ya raka raka. Hakuna kusileki. Benay. Wewe. Haraka haraka. Womo tuwenyo. Yalipato afurati futi. Gai. Gaga. Gaga. Weke. Wewe. Kuwa juu ya who is KBO. Nenako makosa. Kunywa kunywa. Karim dilanywege. Ah, ige manze inakakuboeka. Mimi nakwanga na game nyingine inaita ngwa 75 yangu inakwanga muenda. Acha za ovyo. Brando nakaboeka. Wamujika ukunywa gipobe. Nikitoa game unasema ni ufala. Una game nyingine poa? As a matter of fact, I do. Exactly, I do. Simu, sikia yani sheria. Here are the rules. Here are the rules. First and foremost, always, and I repeat, always dial *67 before making a call. Exactly. If you don't, that will allow the weirdo slash asshole on the other end of the line to call your dumb ass back. What? You have 75 seconds. That's 1 minute and 15 seconds to completely trick the person on the other end of the line into believing what you're pitching is absolutely real. Exactly. If they hang up, you lose. If they laugh, you lose. Or if they simply not buying the bullshit that you're pitching, you lose. Wasikia nini? Kabisa pale kumbe sasa hizo ndizo sheria zenye ziko upande pili pale kwa ile game itambulikana na jina 75. Kwanza una dial *67 kabla pale ndio uweje kuweka ile namba yenye kwa sasa hivi unataka kupiga. Na ile namba si lazima ujue kaiye mimi gasheri ndio wa kwanza. 0748 1 always dial *67. Ruru number 1 *67 kabla na tayari you lose. Hakuna muda uko nao gasheri. Iza gasheri. Next victim. Kaida pa kumbe sasa ni Krezekal. Na utuwelewe vizuri ni mtu wa kiombilu. Walianza pale basi kumbe tata hivi na ukoja kusikia ni aje. We unapiga tu naba upige. Ndiyo kumbe sasa uweje kumsikiza yule jamari SID gine. Ukiweje kumweka kwa raini pale kwa sekunde 75. Horidiwe mwenyewe kumbe tata hivi umeshinda. Cheki horidi kumbe Morio manze hape vya lika mingi na ujingake kanza kudai manze mini mefanya ile kitu. Mwingine wapiri hapa kumbe sasa ni kaire tuetu atabukrela jina Jody. Jody na ileja kuingi upande pili pale basi mwenye meshika. You am seduce pale kuja kumuonyesha manze we unakaa kama yule boy wangu jo. Aha. Watatu na yeye ni nani? Chunguja kumbe sasa hawa wanajua ga already kumbe venye hii game uanga inaendelea. Jody kaida kumbe tata hivi already kweli na kina Roxy. Alafu dem chali na ndiye huyu Sean. Vipi? I'd rather not say right now but I do have to get something off my chest. Wolala. Roxy na kumbe sasa pale kuja kupiga simu na daika ye. Manze sijui nini nimefanya. Lakini kumbe sasa hivi si kwanga nataka kukufanyia wewe mwenyewe. Isa sana chali yangu. Na hata amjui. Boy wake hapa kumbe karimu anachaka chini ya maji. Kumbe upande wa pili hapa kweli. Mwenye anachachisha kabisa pale hapa na kuambia. Wa cheki hata wale wengine wanastuka ni Jody. Chali yangu Isa. Manze kikini kilimu Jehova. Wa wa wa. Alafu unaye sasa ni kuja kumweka demo upande wa pili pale kwa box. Anamuonyesha vipi? We tulia tulia. Wala la. 75 tayari kumbe sasa hivi already kweli. Amini usiamini waliweja kuwa kumbe sasa wako sawa. Hawa watatu already kumbe na kuambia ni mapro. 75 motherfucker. Wasikia nini? I give pervert. 75.
Wazi kabisa na wakaja kufikiria ni kwamba kumbe ile game yenyewe manze iko fiti re. Huza! Asini wale wabaya kumbe leo makasa kaona akulika kitu. Maskini. Mule digiona kidoke okay, ni mwatofora kumbe Scotty leo hii alidai ni kwamba tami mwenye manze nitacheza ile game na already Scotty hakuaga yua pendelea sana sana ama kumbe this time mse sieti nimpenda ile game. Kiasi namna gani? Alikata kauli tu pale basi ni kuja kudairo namba kisha aje maneno. Morio, nendiye huyu already pala ni kuja kuweka time upande wa pili. Aha. Sema. What are you doing? Unafanya nini brother? Jeff. Wewe unataka nifanye? Yeah, I know. Naona. It's because I'm watching you. Kwa sababu nakucheki. Tunanicheki? Wewe kijana acha mchezo. Na nitaka mkukumada. Ati nini? Jakiri upande wa pili alicheka. Wala wala. Akamuonyesha kama kumbe utakuja kunimada. Sikia hii. You should really enjoy this. You should really enjoy this. Kai, kumbe kuna kamutu kana uawa upande wa pili na kanasemekana goddamn gafra. Kalina akatakata ile simu. Kai, kwani tumepigia nani? Wote pale basi kumbe wakakaa statue. Gafra. Simu maskini tena ikajipiga. Wao kupiga star 67. Don't mean to say press star 67 before you call them. Yeah? Nimepiga. Yeah. Alafu unambona simu manze kumbe sasa inajidial. Calling. Labda ni mtu mwingine. Eh, labda ni mtu mwingine kashari kuopoka. Bado anarusha mdomo. Wacha kidogo Karim na ichukue. Sema. We get disconnected. Oh, ni aje ni credit yako imeisha ikabidi manze nimekupigia nini? Gafura bado ni yule jagiri. Na kumbe sasa nakateza kare kademu upande wa pili wenzetu wakijisikiria. Sikia mateso maskini pale kumbe sasa ni gadhano inakatakata maskini mtoto wa wenyewe. Wenzetu pale wameweka loud speaker. Shauri yenu. Mwadhani. Usione mwanawe ni uratina agioguo. Anaambiwa weka mguu vizuri. Nipite na kakere. Weka mkono vizuri. Nipite na kakokora. Holia inyamu yo. Tafadhali. Zimeni hiyo simu. Vepe. Mchezo imegeuka manze pale kuone. Amanze nini ni bwana wewe? Sasa sana tucheza. Kila funda. Eh? Wale fagi rago togoria na dasi ya kulevia. Wewe ulikuwa hiyo namba ulikuwa umepika ulikuwa una John ya nani? Makosa. Kumbe Karina kaja kumuonyesha manze Karim. Wacha kujam. Tunajua vizuri wewe manze pale basi ni mtu anare. Yes. Lakini kidogo ni aje chizi wewe. Wacha kunibigoni, wacha kunigidiria. Vipi? Lakini kidogo kumbwa sasa kaja kuona pana. Tuwapigie makara wa namna gani? Gafra. Tena maskini pale basi kumbe simu ilipiga. Hapana. Hili sio ile tishagwe. Ayaya. Karim tena. Wewe. I wasn't finished. Bado sikuwa nimemaliza mbona mnanikatia simu? Wewe toka hata ufala. Kumbe nini? Mjiga kaja kuonyesha nyinyi ndio mkanipigia simu. Si mimi nikawapigia simu. Na kwa hivyo kumbe sasa mumecheza na wrong number. Cheza na wrong number kitu gani? Bas, nitawatafuta. Hivi karibuni kumbe kwa sasa hivi. Lazima nije pale na penye muko. Wa, I promise you. I will hunt you down. Manze atanda kutafuta ndakumada. Oh, mimi ndiye yule muaji buda. Tulia. Nakuja pale na penye muko. Bio. Na simu maskini pale na ikajikata yenyewe. Kwa dhoko ile mwe. Probably just some free. Ah, labda wafa la mangama nzana tucheza. It's probably nothing. Yes, it is probably nothing. Please. Police station is over 45. Waskan kwamba kumbe tuite makarao lakini kumbe Brandon na kadai ni kwamba tukoita makarao basi ndio hiyo imeharagana na ile station iko karibu already kumbe karao kufika hapa ndaka 45. Bullshit man. Ai lakini Karim mwenyewe ndiye alojapata kauli ni kuja kuchukua ile story kwa serious. Brand is right man. Alright. Yes, hapa tuje kusema ni kwamba already huyo fala manzeni kali kwa anataka kucheza na sisi Karim na wewe bana roro hii ya goro. Vino akuwa kama udumo the me serious igateru. Pana Mr. Kangi mchezo na life yangu. Aiza. Hebu tu come twende upstairs. Bado kuna shughuli ya tujamalizana. Safi. Karim kuondolewa. Karali uliza mbona tupigi bash? Mbona tukuli ngoma? Uza DJ DJ Eustace. Rwepo rwepo. I'm checking. Manze kumbe buda na pale ameka rwembo sasa hapa ni yasaje. Wewe. Yote pale basi kumbe ni kababe tu chini ya maji mudogo mudogo. Hapa tata kuna lingine kila mtu already kweli amekam kujienjoy hapa kwa lile bash sasa hivi na kujua kusikia kwamba ilikuwa gadi ya wachache demchali. Already hapa kumbe tata naye amepata boy wake akaja kuelewa ni yasaje leo ni lesi. Kubuda acha za ovyo bana maringo ya nini wololo ogopa side the other kabisa hapa na konka kuambia uride kweli ni Karina wakiona boy wake pale Morio na jina Brandon
Ere wale kumbe sasa nile siku at least best ya weje kusema pole. Ulala. Mambo namna gani? Tulia buradhi buradhi. Leo nimekamna nimekampari basi kamna nimejipaga. Yeni, mauduma matienda kuwe uohudhu. Ina julikana kana jina. Protection aka CD. Iyo ni ya nini tena? Tulia buda. Nilikuambia leo ni ile siku. Usiku ni mrefu kati yangu mimi na wewe lakini usiwahi nitenda tangu yani kama ile siku zingine. Yeah. Tumia hii. Eh. Hapana. Hiyo listo ile tishagoe. Writer. Kaida stare ya uboni kalia mkia wake. Ndiye huyu parbasi kuberokse wa geshi. Wakiwa parbasi kubera Karimu Jogona. Boy wake. Sai nayo ni ya nini? Iki tu watenu ya kakuwa na ugonjwa. Tiko limbo. Njuko na wei wana. Inole. Itako CD. Ate! Engu ilaka igina kakiru kwa noru tija kaka. Yeah? Kiki ya kawejo kumonyesha apana. Njuko na drama ya kikira tumau guwe wana. Yeah? Dake boeka. Kwa udire. Kwa noru udire. Da wadhile loha. Ate. Kamujugu. Wewana kuku kendo na mwena moya oe kukuru kakara na kuambia pala basi ni mapenzi baba nare muoto nikileze karo kaida pala wakiwa na yule demu na jina Jody simu inapiga lakini hakuna mwenye hakuna shughuli naye ilipiga kwa masaa kwa muda wa masaa kabisa imagine lakini kumbe sasa hivi kila mtu akona shughuli pala basi kwa sasa hivi na bash amka acha kubreki pala na umekunywa pale toti tatu tu. Safi safi. Cheki wekile nikakwambia uride kila msaire hapa ni raha zake. De mchali shona uride kumbe tsoko na boy boy wake hapa. Na zaze buda boss. Leta hizi matunda. Ndio huwa kanasikia zikiitwa nini? Kidogo kidogo uride bura donene nikakwambia uride kwa sasa hivi. Yuataka weje kuhakisha ni kwamba kumbe amempatia zake. Yaani cha kutosha pale basi demu yake. Hii ni zawadi amemletea anga hapa. Aje aje. Ni ka silver mami. Ona. Yes, hakuna mse mwingine anaweza kuwa nako. Ni wewe tu. Ni kilo no mwende moya hoi wacha saidi viyadha ata bada ni ya gashoguna pale kuja kureta noma kiki alijua vizuri tu gashoguna pale ata jibamba jo kidogo kidogo ni ya hey, mutu anasafoketi jo ati unasafoketi enda usafoketi maskini yes inaitago wa suffocation makosa right simu bado inapiga ukacheki kuna mtu aliye na shughuli nayo cheki Brandon bado hapa na wasambazia mabuai yemana pesema ngoma kushika na ukacheki already kumbe usiku mpaka gidhana mwendo wa saa 9 kila kitu ilikuangani wagwang baba wazi wazi maboi hapa kumbe tete hivyo umejibamba yes vilivyo kagua mambo kwa hizo masaa zote una cheki bado simu inapiga lakini kwa hakuna mtu anamwonya anishughulikia asanta yes aya cheki cheki mujiga gasheri na mapombe zake sema hold on a second yes address za wapi huku sababu unataka kuleta pizza kidogo kumbe una bari karibu alikuangalia akaja kuona udem na yeye ni mjinga gani 100 mission road ateke mbona unapatiana address hapa who is that nani huyo who the fuck was that and why the hell is you on the phone asking the nini mbana wewe mbona kumbe tete unapiga simu na ukweli ni kwamba kumbe upatiane address hapa na ukweli ni kwamba hiyo simu imepiga kwa usiku mzima na hakuna mtu alikuwa anashughulika makasa kaka kama ukija kuuliza kwani kunaendaje si ni gashairi na ule ujinga wake unakuja kupatiana mpaka address eti ni kwamba kumbe ni Mr. Pizza guy it was the pizza man eti was the pizza man kidogo kidogo una habari namna gani mori hapa makasa kuangalia yenyewe pizza hapa hivi watu wamezikura na madharau kagua labda inakaonekana kuna mtu ameitisha pizza sababu kuna yani zile zenye ziko zimekuliwa manusu nusu vipi look utatua jam kutoka sasa hisa hii hakuna githa, yani hakuna mtu mwingine anachukua hii simu ndoigwa gashairi kubafu nobody no one makosa Saidi Diaga brother nakwambia kumbe already ni aje makarao na wao pale basi waliweza kufika location nyingine kama hii dugu already tayari pale nako hapa ni kudiangara sababu ni kwamba kumbe already kunasemekana kunayo homo Saidi nyingine homo Saidi kumaanisha ni kwamba kumbe kuna msemu mwingine amededishwa kinyama kagua lololo detective Clinton detective Anna Hastings moja kwa moja rudi kushuka kwa moti wa make sure kwamba kumbe already kweli wamejua yapi yenye kumbe tena yakoje kukuba eneo lenyewe hili waliokuja kitabo tayari pale basi wako na fomu makosa Glad you made it. You have you. It's a single homicide. Yes, it is a single homicide. Just a heads up. Right. Rakini, heads up.
Kiasi ni kuwaba kubeare maafa na madhara ya metedeka ilia zenyewe zire. Dugu ni madhara megine hatari kubwa. Watawata ni kuja kudunda upando pili kule ndani wakuja kupata manyake oro sizes. Huyo ni mwigini yoride kube na ye mmoja miogoni mwale vijana na amenyulio. Amini usiamini baba. Bana hapa mambo ni wagwang. Cheki. Badaya kumbona barini aje. Ndiye huyo mse wa pizza mekamu. Gasheri na zile panganga zake. Nikio wita kuwa gasheri kubukawe. Simanze kwanza sasa ni mwede. Arafu kube sasa ni mjiga. Akaja kudai ni kwamba kubia kuna noma. Hii hapa kuna ni kama kuna raita sana. Kumaanisha ni kwamba wacha pale basi kweli. Niweje kuweka dim dim pale kwa keja. Na enyewe cheki. Akaja kuzimaziba malaita. Upadu wa pili pale basi kule dani ya keja. Enyewe sasa kuna kaku romantic. Wache ni tuende pizza. Alafu na kamkaranja. Niongoje tu hapo. Cheki. Nalikuwa direta kane mwelute tu NSSF. Chuka sana. Makosa. Wololo yoyai. Kasheri chuga na uchuguze. Sasa na labda manze si unge muende. Aniende ni kafanye nini. Si mini kona demu yangu. Kakuna msi anafaa kuendea kasheri. Ni karanja siwe ni demu yangu. Ni kutikudu ikevi. Deha manye sinye tete kunyita. Nye karashi mani daigwa defiti. Uy. Kasheri koboka. Die huyu. Nazili vya turefu pari basi kumuliko. Mdogo mdogo bado kupitisa kufika hapa. Ni kama kanahizia. Kaiye. Mbona ni kamu kwa mulango ni kiwasuru wase. Ama ni rudi. Tukamu na karash. Chuka sana. Right. Kanafika pari kwa mulango. Lakini kube bado pari vini kama kanahizia. Ni kama kunaweza kuona guri. Heo. Ai. Hapa vipi. Lala. Hapa wase manze sifai kufugua huu mulango. Lakini si ni mse wa pizza. Cheki. Kidogo hapa kubelisa aliyosema hapana. Wacha ni muende pale kasheri. Yes ni best yangu. Anaweza kuwa kwa goli. Enda. Kwa nini wafikiria vipi maboyi wakacho pale kumbe kule kwa kiti wametulia tulia. Si ni kufungua tu mlango anipatie pizza alafu ajikate. Makosa. Alafu! Waya kaiwo kichwa. Wa! Imagine. Remote kado ikapasuka. Makosa. Kiro kiro kukumbo na bari nini? Washawajwa kumkubalisha pale basi getuwa the AKA Muvuruga Amani. Die huyu na kiwa na kathandwa. Avuja size 75 ya kegetuwa li. Vash. Ndaki nyamatora. Nede boku minyanze neigiri. Mutajua hamujui niliwabia nitakamu. Kidogo rita kufika inade pale kwangalia leja kupataka kichwa rafiki ya chini. Nduru wewe. Walalalala. Iguya. Mani iguira kira iku timasani. Cheki. Wanafikiria wao wenyewe tilikuwa baga sheri. Yani pale Lisa ana cheese. Faster pale basi kumbe ni aje karikata kauli nikoje kutafuta wardrobe. Wardrobe weko. Yes pale kanaweza toshia. Moja kumje na kaka. Yani kaka jivuge. Abe! Baga sheri. Katire moto. Guira gamani, Johnny, gafura. Kinugo kabura wazdukie. Waya. Dio wana juwa ni ukweli. Oka ya Johnny na karaja. Fasta pare basi kubere kujoga. Karaja woi, karaja. Kalipato wa pare gakere. Kaskuwe pekisha. Gatha noa, ya kifua. Next, wa. Huyu na kuwabia ni muaji. Yeman. Johnny ye. Johnny. Johnny ye. Mulevu ndagi okire. Wa! Brother ni kubaya. Tunga tumeka furieri. Niego sherero. Kanali ya pia. Ukulikuru. Makosa. Sasa jamaa naomba tu kimoyo moyo. Kaburieri ya stumo ya takura vya. Hapa kuna itajika. Maobi haraka. Uy mwadha ni tuire hea liwe. Uja wewe haraka. Johnny! Johnny, kumbuteza kwenye kuna pigwa ni kuna kwa zile wardrobe. Cheki, na tunajua vizuri kaya tuetu Lisa hako hapa. Why kai? Brother. Yeah, kwata kukoka ya mwisho. Johnny alikohoa. Makosa. Johnny ye. Hapa kwa inapati basi kube kuna nini? Zile vijibuyubuyu. Makosa jamaa kajua basi. Liu Johnny ni uwe ugebu. Johnny ye. Taigua wa kororera. Makosa. Uy. Waya kai. Kuchomoka kai woi. Atile murango one ndio. Lakini bati baga thano imekuwa. Maka yue buongo jamasha. Tiki.
nimesikia kitu. Ati umesikia kitu, umesikia nini? Ni kama mtu anapiga nduru, si ndio? Ni nini? Hakuna duru. Duru ni yetu sisi wawili hapa. Hmm? Una kuangana stories zingine mbamba maasha. Mhm. Kupe hawa kwa jacuzzi zao tu mapenzi wa John Teka lishikwa. Woi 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 kialaba nya. Kenya bedu taithani wale lera batarania. Ngoja nitoe gathanwa. Jagiri hajui kuua pale ati kwa kufinya. Ndio anafinya pale kiatu. Unacheki pale kawaida ni avunja size 75. John alitoa ulimi ide. Lakini Jagiri anajua kuua kwa gathanwa. Hajaona kama ameua John. Fika lera. Kapo. Sasa nichomoe gathanwa. Ni hakikishe nimepiga kama tano za kifua sababu ya kujificha. Fire guy. Wacha kidogo kumberisa kwa kuchungulia pale na penye alikokuwa kwa wardrobe akapata John ni gathanwa wakati anafanywa post mortem. Fire wawa. Cheki. Hasara. Hasira. Uy kai John. Chante. Chante. Wai chata. Ate. Katulia igana goku. John. Wa! Kuchimba kuchimba! Woi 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 woi! Gafra! Kajangiri akaja kushindwa kwa nitu konga pepe vimanze. Sikuanga nimemaliza na hizi wardrobe. Sindio wadhi? Hii wardrobe ya mwisho siku ipiga gathanwa ama ni aje? Na inakakoneka nikakuna mzaka. Woi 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 jaba. Wau gathanwa kuwana wane daimono. Kidogo na jangiri akachomoka. Si amejipa shughuli. Ehe. Akaona wengine pale kwa jacuzzi. Next victims. Nimoku menya we dori. Ati wedo. Kuchomoka tu vile. Cheki cheki upande wa pili pale. Kaya to huu. Ate. Ate. Dai guatia. Nimesikia nini. Reverse. Bio bio huu. Yes. Akafika pale. Na ni gugite. Gaga ka mwisho. Niko kakura wana migado. Wakare kawadilo pika mwisho. Cheki venya kubetisa jagiri ya likafanya. Baba. Yeah man. Yeah yeah. Ngulue. Wa. Liza kato. Huh? Chizeni na mse wa gathanwa. Wana kwanga ni ule mbuyad. Uni ule mchafuaji. Imagine. Brava. Ni kunonzero. Muri ya biwa. Aya tasa ovyo. Situ inge makejani. Ati tu inge makejani. Ehe. Hapa duta na mwonyesha iza. Masha. Sinilukwabia ni mina wewe. Relax. Usikia upande wa pili kule chini ya maji venye uaga kunaenda. Si unasikia kama watu wanataka chini ya maji ndio. Na yenyewe kiki alienda chini ya maji. Wa. Mashana ya pale ni kurefusha tu shigo. Hii shigo unarefusha hivyo kilomita mzima. Utajua ulede ujui. Nikupa. Ehe. Kuna ndaje? Nataka urudi huko huko tu. Eh, rudi chini ya maji huku juu si kuzuri. Rudi huko chini. Cheki Masha. Masha. Ay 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 ya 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 ya. Kwada. Kika na kukuja. Niaje Masha. Kumbe ni mwili bila kichwa kai kikogi kogi kwa ya Masha. Oka. Na wewe batizwa. Nduta nduta. Mungu ito Elizabeth yu mudhi. Ye man, kumbe jamani alikuwa anapiga weed. Ngoja Karim. Eh Iza, kumbe ni duta anafanywa postmortem agari ya maneno. Ngoja. Ili sto ile tishangwe. Hapa kuna ngori de. Hapa nani kiombi tho tunavuta. Eti gori mo. Na yeye anapiga weed. Aha. Mambo namna gani? Duta maiti. Nikakwambia huyu ni mfiekaji, huyu ni muuaji ndugu mpenzi mtazamaji. Na hakuna cha tafadhali venye kumbe walipiga hiyo simu. Hapana. Hii sio ile tishangwe. Mimi nimesikia nduru. Cheki. Kumbe Roxy anamcheka Karim sababu ni kwamba kumbe huyu mse kila sana wakati akipiga nini kiwaja koya lazima kiumane. Leta hiki kiwaja koya yangu kwanza. Nika ino titaye dutebe gute. Kenya be doleja. Kidogo kuangalia upande wa pili pale zaidi. Alicheki akaja kuona zi. Eni yule aduta. Ndio yule nduta. Kamu, kamu, uniambie nikiwa chakoya ama mimi mwenyewe ni chiti. Oka. Yes, ino tifagi. Yeke tikira iko. Kuna mzee amededi kule kwa jacuzzi. Ate, wataki dogo si Roxy alifika ngapa. Akapata orende kube jagiri ameshugulikia ule mwiri. Hakuna mtu. Okay, correct. Okay, sawa Karim. This whole thing. Kama unataka tuondoke hapa ungetuwabia. Lakini si yeti uanze kudanganya kuna watu wamekufa kwa jacuzzi. Hakuna mtu wamekufa. Yes. Aha. Ati. Hakuna mtu. Ayo ngoza. Wai. Asa, ini magiki kiwacha kwa ya tikiega. Gai. Help! Apana, apana! So look,
Get your shit. Enda uchukue burungo zako. Mbuga. Hata kwanza atujai kesha kwa bash. Tunaenda nyumbani. Makosa. Hapa nako kumbe una habari vipi? Kawaida pale basi kumbe ni aje. Makasa kona huyu demu yake pale atabrikanane na jinana. I'll come back in like 2 days. Yes, come back like 2 days. Kwa sababu mimi hapa niko kwa mapenzi imeshika nale virivyo. Walifika. Nikimani kutoka tsiera na diramu iramu kwa karuhusi ukanoke. Hapana, lazima tujipe shukri sababu ni kwamba kumbe kimeumana. Sababu gani? Anaona watu wamekufa kwa jacuzzi. Ati watu wamekufa kwa jacuzzi. Eh, ikabidi Marcus pale ni hakikishe. Ndako lile giki fagi. Ile jacuzzi. Sindio? Ile jacuzzi. One is empty. Look, man, that's the only fucking jacuzzi. Sindio, ile ndio ile jacuzzi iko ina hadi na nikapata kuona mwili wa mzee hapo. Kwa hivyo acha kunibeba ufala. Lazima tuondoke. Okay, kumbe kidogo una barini aje makasa kaja kumuonyesha. Yaani mori ukarima tutabishana. Tufanya hivi, tuende tukusanye mbogi venye tulikamu mnajuanga vizuri, hatuachanagi. Lazima kumbe sasa tuje kuita kina Jody, tuje kuita pale kina Sean, tuondoke pamoja. Safi? You check downstairs, we'll check up here and then we'll check the other way. Exactly. We'll find a crew and we'll see what's up. You wouldn't see anything screaming. Yes, na ukiona kitu, pika nduru. Ana di anajaribu kuwaonyesha. Lakini yule ana mwenye sasa hata yeye mwenyewe anajaribu kuwaonyesha vile. Yes, ni cheesy. Wewe ni aje Jody? Tokelezeni. Cheki, hata yeye mwenyewe pale kwa uoga. Wacha. Cheki vijana walianza pale kunyemelea ringi. Wewe. Wanaigua ile. Na mwako wa VSS. Ana sasa ako bampa kwa bampa kwa mgogo wa mwenzetu. Nikiurahi hili yale. Hili araihu. Sasa natetema. Ti unatetema. Hata za waovyo. Bado wako kwa mkukutu. Bampa. Neke, nini baya? Fanya hivi. Yes, enda pale kwa ile side lulu ingine upige nini? Ubishe mrago. Umuite demo tabukilele chile Jody. Sawa. Enyewe. Aina ile. Cheki, kameyachwa peke yake. Sema kuigiza jeve. Uwe yana. We Jody, kwa ni mko wapi? Najua likuwa kupe Jody, wakuna kileze karo. Makosa. Mm-hmm. Vipi, vipi? Kila mtu pale basi ni story mdogo mdogo. Heo. Kidogo, hani wapenda na gai. Mara umogu. Sele. Mi siyezi fanya hivi peke angu. Uka. Naduga uke kuhiri ya ngongo ini. Nyatia. Walewe gine diyo hawa. Sasa ulede kube karimu. Diyaezi yaka mtoka demu yake karibu. Niona wa hiri ya ha. Tuku diyona ya bampa kwa bampa. Roxy. Vipi maneno. Mudogo mudogo na mnagone. Hii. Manze kuna kitu nimekanyaga, imeteleza. Lakini kube sasa sababu ni kwamba kuna giza giza, hawakujua pale kube ni damu dugu mpenzi mtazamaji. Cheki. Morio morio, yeye mwenyewe ndiye aliingiza njeve kitabo na tikwendeli uguo ya. Ndiye dedeli uguo ya. Wata! Sale, alikoka kajamaa maskini kakaona giza. Namna hiyo. Wa. Yes, ni ngumi ya mzae. Taki mchezo. Right. Kidogo hapa kumbe na bari namna gani Jody already wako na kireze karo. Ama nzee jamaa umetukatisia. Makasu na kuanga msem. Yaani wawana. Wewe ni mtiaji tu sana. Halafu eti tunaondoka saa 9 ya usiku. Saa 9 ya usiku tunaenda wapi? Haisuru. Ni wachomokage hapa mdogo mdogo. Kidogo jua ni kwamba kumbe chizi alikuwa gana yule demu yake atabrikana na jina ana. Tena pale. Ah mani, how do na again ya? How do na jaka? Hold on. Ana, demu yangu wako wapi? Safi lazima pale basi kumbe tumuende. Bio bio sasa kumbe una habari vipi? Wakiwa watatu tena waanze kutafutana na ana. Cheki. Already kumbe sasa na yeye pale Jody ni yule demu mchizi. Jamaa kiitana kana itana. Ana. Hana. Kaka nikakoma. Mori wakaona hapa kumbe sasa kaka kuna Hana. Hana. Kubafu. Atanga ufala. Wewe unafikiri ngaki kila kitu ni jokes? Sorry. Ni fagi. Ni kiraiko. Vipi? Safi sana. Hana. Uko wapi? Maskini chugeni na mchunguze wa jiga. Munafikiria kila kitu hapa ni mchezo. Na tayari mimi na ndugu na mpenzi mtazamaji tunajua kimeumana. Pale kwa kagiza maskini pale chizia. Na jana ghafla walipatiwa mwili. Cheki kama mimi venye kamefanya fanya. Maskini Jody alisireki. Kusireki kwake jangili kumbe yuko inadi na gadhanoa. Kirezekaro huo ikaile tu. Ghafla.
Kari odore watuka gede diswa. Burugata. Wolololoe. Sara kaupesi sasa hapa manzeni kaguni ponye dio ameona already kweli kuna Satan. Right on. Murefu nae amekama pakumbe amekuwa mzima mzima. Fungua mrango tunakufa ije fungua mrango. Naelewa ni kwa strong room. Hapa kawaida pale basi kumbe ni mrango unakuwa kweli ni mwingine hatari. Vipi fungua mrango? Rikafra. Watu walimwagika ndani kisha funga mrango. Unichuma. Cheki jagri. Piga tudanwa. Baba. Hey. Siri, siri. Kitu ni strong room. Fati. Wa, hapa kutoka ni ngori de. Wa. Osio dage tu. Wow. Bahati ni Karina. Wakiwa kube sasa na Bradon. How do you wame wao Korea? Wow. Hii ni story gani? Bana bana. Tungekuwa maiti kumbe una bari vipi bati mzuri ni kwamba kumbe Karina ndiye mwenye amefungua mrango. Cheki manze kreze kala kidai hapana. Mimi hata venye nimeshawahi kuvuta kiubidu. Sijawahi waje kuona kifo karibu na macho. Aguka imumeona ana venye amefa ana mugani. Ana ametendwa kutendwa. Wewe mwanaume naye amechomoka hapa na fibo. Anadai ni kwamba kumbe mafala nilo ja kuwaleta inadi. Alafu kumbe mna kuja hapa hivi kunikatisia bashi yangu. Na nilijua tu ama wajiga wakikuja lazima orede kumbe bashi haitaweza kusha. Noreta kelimo. Nani neno tukana wewe. Cheki kama mimi hapa kumbe theme kujua kutuliza. Naelewa Chris Carol ulio kumuonyesha vizuri Brandon isipokuwa ni uboy. Manze ninge daddy. Leta hiyo pakora. For helping whoop your ass. Safi, amani msaidie tukuchape. Hey! Manga yoko mwena wao ginyawe karo. Redhi bo funda. Uletua ma... Ni uli urona maudu jore ya maana we. Kamu ya aga strong room na kemukagu. Wa! Chekimo hilo, ya mwenye ndia meona usito. Right! We makaswe ni mtu wa jinga sana. Right, wakashidu wa Karimu already pare yako ije. Na maskini pare hawajui kata umana namna gani. Wa! Mwenye ameigiza mjeve. Kaida pare basi ni macho bano. Kaida tuetu na jina nani. Gafra. Tena pare basi walistukia woishe. Cheki. Mrako nabishwa rakini kidogo wakajia kustukia ni nani. Karimu. Makosa wanateta upadu wapiri. Kube Karimu wamembeba Scotty wakiwa na Roxy. Kube yule mjiga waligoka. Ni, yani ni Scotty. Everybody's dead. Kaiye, sisi tumeona watu wamekufa. Hivyo tu wakimona makiura kuhu. Tika inyue mwakora makuete. Wow, una ye, amekatu wa wapi? Eh? He's there. Hataka atua. Ni mini mempiga inaitangua dambura wa ya mzitu. Wala kegeke! Kuyeno niwe atura ina woko tota nukuo. Safi, tena maskini Karimu wali muigiriria pale Brandon. Cheki sasa maskini mwenye anaulizia pale ni morio morio. Whose fault it is? Ni atani ufala. Sasa kabandara pale pasi mwenye kuulizana. Venye tutakapo ja kuchomoka hapa. Munataka kujionyesha ni nani mwenye mwanaume kuliko mwingine. Aliwatusi. Prove this guy a bigger dick. Maybe we can get out of here alive. Exactly. Badala ya kuja kuonyesha na nani mwanaume kuliko yule mwingine. Labda tunaweza kuwa na nafasi ya kutoka hapa hivi tukiwa uhai. Usiniletee mimi. Naitangua mtu wenyewe. Wazi. Lakini kumbe kama kawaida tunajua Brandon ni yule mchawa marigo. Favena bia huko kila fafanyu. Uwe ole diako gaibia. Mimi sikusalimii. Budagu ni zonko. Wa. Ah, chana ufala. Wazi. Sema kutulia. Hapa kwa strong room wa garao, wagari wajua kutulia pale basi wajua kutoka na brand mzuri. Ni brand mzuri gani watakapo jua kutoka nayo? Ui maskini macho bano pale kile tu jodi. Kabuda hapa na kuwabia kile zekaro. Na kuwabia tazili mataptap zote kumeme kunyua. Wamekuja furati. Maka ita haguzo dero makirelu. Neke! Iza. Ni wamuki homu wetaguka. Kwa hivyo, where to list? Misi na noma. At least umeniokolea. Hata labda kama huge ni goga, yani ningepata wagadhanwa. Lakini sansa na brathi. Wa. Hapana kuambia ni normal. Wacha. Ehe. Kidogo hapa kumbe ni aje. Mulio hapa najaribu kuja kumonyesha demo yake Iza. Kidogo hapa kumbe already kweli ni nusu risali imeisha. Na kumbe makasa kadai ni kwamba kuna rorote lenye linaendelea side za nje. Kidogo hapa Brandon akija kumuonyesha demu yake mimi mwenyewe nitajua kujua pado pili pale kwa room ya budagu. Niweje kuchukua nini? Fuguo za gari pale ni penye tulikuwa tumeziweka.
kadem kakajua kumuonyesha Karina ni kwamba tu adamane, lakini kubebrando kakajua kumuonyesha Zi, mimi nikiwa peke yangu nitaenda faster, alafu pale basi nikishaje kuchukua funguo za gari nije tuje kuchukua na si wote na tuchomokage. Wewe wase akina Shaun na wao wako wapi? Joni kwamba kumbe hawataki kuachana. Karima paka dai ni kwamba kumbe kama Brando anaondoka kuchukua funguo za gari, nasi pale basi kumbe tena tuje kuendea akina Shaun. Joni kwamba kumbe Shaun bahati mzuri hawakuaga hapa kwa hii keja, walikuaga pale basi kwa keja ingine. Safi? Wait, what about us? What about us? Just stay. Wewe mkiwa na Scotty, mu make sure ni kwamba kumbe mmelida hawa madem. Safi. Haina ile na mwarakishe buda. Wala. Like, nasi pale kumbe tukua na Marcus tuje ku make sure kwamba kumbe tushabeje kumwendea Shaun plus wale wengine. Sisi wote tupatana hapa baada ya dakika 5 mara that la tugonge. Yaani tugonge murago na tuondoke. Wazi na kakuonekana ni plani poa. Haina ile. Wodoro. Wanaume namna gani? Mara that kumbe tete tunarudia kupata pale vi kuchungulia nyemelea ring kwanza. Mrefu maskini hapa kumbe chuga sana Brandon. Yes. Yeye mwenyewe ndiye muweka nini funguo za gari na anajua already ziko kwa room ya budake. Zile magari zote ziko nje. Yeye mwenyewe ndiye alipatiwa funguo na akaweka. Makosa. Sasa hapa already kumbe this time ni aje. Mdogo mdogo already kumbe tete ni nyemelea ring. Havijua kuingia mpaka pale na penye alikokuwa pale ameziweka zile funguo dali. Olala. Chunga na uchunguja Brandon. Hapa hakuna mchezo. Kawaida pale basi kuna mkatakata watu. Na huo mzee manzee kumbe akikupata hataki kutambua urefu wako. Ewe kuruta bao ile tu na madhira mana. Sia tu baivo. Kidogo. Kumbe unacheki fara pale penye alikuwa kameziweka sababu ya wale walevi. Wenzake sana sana wagaliuja kuzipata. Labda wengine wagaliuja kuchukua magari na urevi wao watoroke. Kwa hivyo alikuwa ameziweka pale kwa kabakuli alafu pale kazificha upande wa kule juu ya nini? Yes, ya wardrobe. Na ziko mbali, anajaribu kuzifikia lakini kumbe tata hapa ibidi pale ni juu kanyaga upande wa kule downi downi. Yaani kule juu juu. Kaibakuli no ekorga fra. Fra alikuja na bakuli yote chini. Kidogo. Woi maskini pale chunga sana. Ho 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 ya ya. Wewe utajua hujui manze pale basi kumbe mwenye kadhano anataka tu kuona wajika kama wewe mwenye kumbe haji. Tapi kafra. Eye kaiye kumbe ni Karina. Mapenzi leo ni ujika. Nini? Eh niliona nikauna nataka usaidizi na ndio nimekuja. Uragu abu ati haya atamudumuka. Acha ufala. Najaribu kutafuta funguo za gari langu. Sitaki gari ya mtu mwingine. Yangu ndio najua. Cheki kuna giza. Maskini sasa jamaa tu kubezana ya funguo. Aguza zile funguo. Ndio vaje kujua funguo ya gari yake ndio gani. Kike na yeye mwenyewe ndio wochi. Imagine na fibo ya Kimasai. Utachukua kisaburu. Chuka. Wewe tu ikaike. Mukuruki. Nikuotireka. Yeni. Yeah! Jamari kaka kike. Kila sekunde anakaa kiki anaigiza jeve. Bradoni. Nimepata ndio hii. Safi tuondoke gafra. Woi maskini Karina. Piga mtu gakere. Toka ake gafra. Sema kushaburiwa. Kupote wewe ni binadamu. Makosa best alipigwa dabura ukado. Woi woi. Kisha gadha noa ya ngongo kufangui. Ile doli mokike. Piga mtu naye pale basi dabura ukando kando. Fugue gari ko inadi lakini kumbe kuifikia. Rikafra. Waya jagiri alimkata mkono mulio mulio. Kaira tukia ngoma. Weko. Makosa kadha no ilikuwa ma. Jangiri akaonelea ni asa je. Kamu tuende tukia daga. Woi Karina. Kali jepata kaki hangu pando pili kule jojo. Jangiri akaja kuona kikarusha pare kata vujika. Wololoe. Kwa dakasia. Wah. Kulia kwa mamiti zenye zikuwa gazi mepandua pare kado. Rakini kubebati ni kwa bakike dio. Hata ikawa meumia. Makosa pare haja dedi. Vipi mambo. Jangiri amerudi upando pili pare ni ateremuke. Gafra. Saidi dia dhauri di kumbia panako ni aje. Ukitana jina kireze karo ni chizi. Anajua kumbe mpaka kuhadiwa ya gari. Na kadai ni kwamba kumbe manzi hata sisi tukikaa hapa hatusaidi pale kumbe tata kina Karim na kina Marcus. Itabidi mimi nihadiwa ile gari. Tuweje kuingia upande wa pili. Tukipiga horn wote kila mtu atajua pale tuko kwa gari. Kisha na maana na tuondoke. Lo! Wekai tutakufa. Kira! Kiri tukikikia koma. Wewe, uni demi yangu kwa hivyo. Eh, mkuje pole pole bro. Wachana macho bano wangu. Tukuloa. Ini atia. Bono muingiririe pale Jody ni atia. Ai. Right, wacha ni hadi wae kari, alafu kumbe na nyimka mbadae. Hatuwezi kapa hivi kama fala. Makosa kanono. Ye mwenyewe kubita tana jaribu tu kuda prani ya venye kwa tata hivi. Wagaliweja kujio Korea. Sababu ni kwamba kumbe uridi wenzao. Inaka kuona kana wameka. Kai ye misa chali yangu sitaki pale kabadi ukienda. Utaki kabadi nikienda kitu gani. Mini mwanaume. Kai sioni ukirudi. Manze na siku kukazia. Unini kirudi. Minule zai. Nini. Tiga gila matu itonete hiya.
kedie na kaka tokerezea pale basi kumbe kwa mlango ya nyuma safi safi kumbe saidi the other already hapa hivini kwa control room ndugu mpenzi mtazamaji wa Shema skin ndiko Karina kali yani kaliko weja kuigia makosa kameumbia kule mikononi na miguuni warakindi wololololo yo yae gafra mabua inaondio hawa nduru wewe gayo sio ndio mtumia wako faster tena dua weje kurudupa ndo pili kule ndani ya keja unyo unyo washaskia nganduru manyenda wakaja kusikia huyo ni Roxe ama Jody makosa fika area manzesi hapa tumesikia nduru kwani kumeendaje mademu alienda wapi noma noma le brother na kuambia hapa ni asaje mburugata tena manze pale kumbe ni aje kufika inadi oh oh hakuna yeyote saidia mwadhani nani wanapiga nduru tena kumbe already Jody maskini hapa kairetu naye manze ikabidi amejisuda upande wa pili pale basi kumbe kwa keja aliyoja kupata mlango iko wazi mabuai nao ndio hawa na teremko upande wa pili kule downstairs unyo unyo bahati ni kwa bakube kalina na waona wagwa ndio anawaona lakini hawezi akapata kuwasaidia cheki bali na penye kube Jody amejifugia ndio anamuona kwa CCTV lakini hawabeji wakawasiliana dadi normally ho ya ya kama mi sema kuingiza nyeve gafra maskini hapa kumbe kufika ni aje Karima lipatanga manzi yake sema maskini pale basi kumbe kupitiwa kadhanoa manzi nimejaribu kuokolea lakini singewe tatiga goma Come on, baby, get out, gotta go. Apana. You gotta go. Ay, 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 ay. Why the little ginyo nawe? Yay, wanaweza kufanya hivi? Makosa. Lakini kumbe unaulizia ni aje? Kumeendaje maskini Scotty? Mbona kumbe sasa maskini pale basi kweli kairetu wameuawa. Na yule mwingine, na ajulikani penye yuko, manzi usiniguze. Hapa mimi nimewaka moto. Haja kana itaku wakana dile dago madhuku. Maskini. Ololo. Ah, Karimu Hamini. Kipenzi changu jo. Wow. Ena ali. Bona huku hawa. Hapo kuna swali tatanishi. Makosa. Bona huka jagiri yaku dedi. Yani kibona kachizi yaku dedi. Cheki. Kabuda. Uza minula mdiangara. Imewaka waka. Mweko jesi. Kamuni sasa mkikamingi ya raka. Gafra. Umegurumisha. Na me ugurumishwe. Woi gatana. Gatana. Waya kai. Cheki. Wa. Kufanyiwa postmortem ya haraka. Yes, mwenye size 58 pale basi kiatu ya gedheji achomoke na gadhando alikuwa janda gadhabia. Na daka nora keri. Yule kethi galikie wira woi. Kabadi. Na venye kalikuwa kamefurahia. Bei kwisha. Imagine. Kidogo kumbe unda cheki maboy pali na penye kweli wako. Wamemuongoje ule faramanga upande wa pili pale basi atokereze. Akia Mungu ni yeye yule. Raundi Karima leja kuelewa liwe liwaro. Ina wako mani unede tukura ya nayo. Tutagariana. Cheki. Dandia shaito. Right. Wakimwana makasi lakini kumbe una cheki nini. Hapa kuna kamshenzi mwenye haigiriri Scotty. Vipi maboy. Mrefu. Mrefu. Umeniulia demu. One marakaramashi yoroka na momo wanangene ukumenya. Wacha. Nini buda kani mnomasi uwachane na iyo gathano. Ukamtu life let ni kuonyeshe. Piga mimi kama mwanaume ndio unayoje kuelewa wewe mwenyewe ni mdiangara. Alafu uje kutoa hiyo hudi ndio tukujue wewe ni nani. Kumbe nini? Unataka kuwa patio kamaona. Kuja hapa. Kama ni kugo, kama ni magumi. Goga gumi kile za kilo 333. Okaka hii. Dukari yoguo ringi. Utawa hiyo kia matope hivyo tena. Kaimani ni rajita. Okay. Wa. Sansa na makasa na kamkuingiriria kati walakini. Hili jitu nakwambia manzeni mambo muo fire. Bado Scotty yuko pale hajaigiriria kati maskini na nacheki maboy wake manze venye wanangangana hapa. Scotty. Yeye ndio waga. Oi maskini. Makasa already vile vile boya hapa na kuambia ameumiza umizwa wacha tu. Morio. Noga. Iki ndule heka kere wadi ku. Unaenda wapi? Kutapa. Walala. Walishikwa watu wawili. Waya kaito mwene ajo kere liyake dhuri. Ngoja. Utajua uzui. Kisha. Kutapa Karimu endo unonekana kichwa sugu. Makosa. Jambazi hapa naka kuonekana ni noma. Mtona chapo manze unatapika. Chakura cha yani. Chajuzi usiku. Gafra. Kakiti mzima mzima ka. Wakurukudhu. Kamu zuri gasia. Sasa jangile liwezekana maboy wakoja kuchekini aje. Ngoja iko rabu. Mujiga lichukua gathandua. Oka makasa. Rieta. Wacha nipita na kichwa kia nani. Acha ufala. Maskini bahati mzuri jagiri ya kanyoezi. Okare uwe. Tope tuko habate. Kuja sasa tukushika shike. Maboy waka mchukulia. Tuerewe vizuri ni kwa bakari mwari kwa ngamebeba daga. Haka kubuka. Kakere. Raita. Tena.
tena tena wazi wanamuonyesha ni kwamba Scott chukua gadhanwa sasa ukuje pale basi kweli uje kumkata huyu jakiri pale umpige ya kichwa. Get the axe, get the axe. Cheki kijananya jifanya kutetema na yeye. Vipi mambo? All right. Cheki na jagiri hapa maji amepatwa. Kadhani wa jagiri alichukua juu kisha, yani Scott alichukua juu kisha. Fire guy, kuna mtu ameona giza. Makosa ni jagiri ama ni nani? Woi Karim amepatwa pale ya kifua. Makasa nauliza, what the fuck did you do? What the fuck did you do? What did you do? Ni nini umefanya? Kube nini? Waona urede kube dugu mpenzi mtazamaji hapa kweli kuna msaliti wa pili. Gafra! We! Makasa kaelewa ni kuno. Acha kwanza nizivue. Kwani urede huyu jagiri sugu wanaka kuonekana pale walikuwa pamoja na Scotty. Makasa amini na chuo ni kwamba kube amekuwa roommate wake. Na sio roommate wake tangu akiwa utotoni, wamekuwa pale basi wakitoka kube kwa nyumba moja ya mayatima wanaingia ya pili. Yes, wamekuwa kama mabro. Kube nini? Kweli kweli machizi sio wengine. Na kube tunaelewa vizuri mwenye aliweja kupata kupiga simu na akampigia jagiri ni huyu jamaa na jina Scotty. Kumaanisha ni kwamba kube jamaa alikuwa anajua exactly change alichokuwa kweli Scotty na yuwafanya. Wacha side the other kidogo hapa. Kumbe sasa ni aje? Ni dem chali aliweja kuandikiwa message haraka upesi, kumekuwa na mauaji, uweje kutoka pahali na penye huko ukamu pale maboy tunaadama na mwadhani kaigo kuiri ya duho. Demu chali shon faster pale basi. Kumbe sasa naye na panganga zake achomoke kaire tuetu hapa na kuambia dia yu ajione ya maajabu. Sababu ni kwamba kube kila CCTV iko kwa kila room maskini, hata jodi best yake ni kama maiti. Gafra wata kidogo makas kudunda inadeleja kupata pithi maskini Karina bado kama mina yu aliyari. Ya. Wah, kudhukite makilia maulia tutoi. Kumendaje? Wacha, mimi agarau niko sarama, lakini Jody bado ni maiti. Jody is dead, nimejionea kidedi. Na mimi hakuna lolote lenye ningefanya. Cheki, makosa kamepitiwa. Noma, guy. Kwani God has flipped the fuck out. Wasikani kwamba kumbe Scott already alikuanga yua jua chenye alikuanga yua fanya tukipiga, yani tukicheza ule mchezo wa 75. Ye mwenyewe dia aliweja kupata kumpigia jagiri. Jagiri mwenyewe kumbe teta ya akakamu. Na already Scott ameua rife Karimu nikiona. Na alikuwa yua taka pala kunipiga kathano wa Gafra. Waliona Shoni die huyu maskini pale kule kwa mtambo wa CCTV. Shoni die yule maskini na hata tujui pali na penye anaerekea. Kube anakuja hapa dani ya keja. Bui maskini pale basi kube ni aje. Na nikaria kata mwiri. Cheki. Wa. Kaka na koli. Woi. Kalidia kule dani dani. Chunga na uchunguze. Jagiri na edia huyu. Jua ni kwamba kube ameumia. Lakini tukao na habari vizuri ni kwamba ako na backup dani. Makosa. Lalo lala. Dani inakwambia ni kunonzero hapa. Maskini. Yeyote mwenye napatikana. Hapa hakuna ligine. Mudo. Kwa jombule kite alakuwa wega agekora kwa mwadha nilozi yohango vayedhira. Cheki. Right. Kido kidogo kube sasa una habari ni aje Shona hapa kana chomoka chomoka. Gafra tena maskini sijui ni nini ilikashika. Aka kawejo kuona pana hado hajoki yoguole tika majokete nyuba kame nyeniete ya kurabi. Gafra hea nani yako hapa? Kube ni Scotty maskini. Guys okake hee funda katia. Makosa pare pato wadaga walala kufa wacha mari. Wah, huyo ni mwingine maskini. Wakajua vizuri kube wamesalia wote wawili pekee. Cheki jabazi hapa nikakuwa bioride. Kumbe amekuwa ni mambo bia de baba bololo yoyai hatari normally. Guy wanie twatigwa tuliri Karina maskini pale na Marcus hapa ni kunoma. Tufanyiaje? Purani ni wabeje kutafuta za kuchomoka area kabla kiumane. Gafra jambazi kumbe alifika ngai na daka ya kudai leo ni ile siku. Right. Nyinyi wenyewe kumbe tata ndo mesaria. Na ukweli ni kwamba kumbe lazima naja kumaliza kazi yangu tata. Dio ni graduate kuwa muwaji. Nini bada wewe? Kube kuna siku na wakati bada pale basi ni ya familia kudedisagwa. Ile familia bada ni ya kuwawa ya Mr. Newton. Tuerewe vizuri ni kwamba kumbe Scotty ye mwenyewe di alikuwaga pale mtoto kamili wake Mr. Newton. Na ukweli ni kwamba kumbe ya kina Marcus hawa walikuwaga kumbe watoto mayatima kutoka pale baribari. Lakini kumbe venye wazazi waliuawa, mwenye kumbe ati akashika, yani akashika nari zaidi ni Scott sababu wazazi wake waliuawa. Na kumbe tangu siku na wakati wenyewe aliweja kuapa. Hawa vijana ndio walipiga simu
Na zile ile simu ikabeja pale kumleta jagiri makwao. Vepe. Right, venye kube sasa uride kweli kijana ameishi pale basi kutolewa kwa fo. Yani kutoka pale basi kube kwa nyumba ya mayatima moja baada ya nyingine, kuna pale na penye alikoja kuingia na akabeja kupatana na yule jabazi. Makosa. Huyo sasa ndiye alioja kumfanyia training mzuri. Yes, ya mauaji. Kila sana wakati amekuwa akiapa, si kuna wakati utafika. Waona nini? Scott. Yani Scott. Sioni kaa wewe. Ati nini? Si mse tunamjua. Tunaweza msaidia. Kidogo hapa kumbe cheki. Hata kidhani wakati alikokuwa pale menda toile, kuna hii sura best aliipata na akaweja kuona hiyo sura, hajawahi iona hapa pale basi kumbe kwa college. Na makasa kajua kujuliza maswali mingi sana. Makosa. Kaye. Jamaa tunaweza saidiana. Don't ask pranks. Mulikuwa mnafikiria ni kwamba kumbe sasa manze hamutawahi weja kufikia hiyo siku. Hapana, nilipata mwalimu akajua kunipata kunifunza kumbe sasa kumada wase. Right. Ikabidi kumbe sasa nimekanyagia 10th anniversary ya wazazi wangu, nikaamulia sasa ndio wasana wakati kumbe nitagraduate sasa. Yes. Na nyinyi wote mlioweja kuwa wahusika, mutakuwa maiti. Hiyo ahadi, bado, sijaitimiza. Sababu ni kwamba kumbe Marcus, hapa anapumua. Si wewe Kalina, hapana. Wewe sasa, utakufa kuwa mshahidi. Sababu, no witnesses, gafra. Yes, mrefu, aka mwalimu, na ndiye huyu. Wacha. Sasa huyu, ndiye wamekuwa kiweja kufanya training. Na huyu sasa ndiye aliweja kuwa, jakiri wa kwanza. Yes, sire. Kashuwerede. Na amenifunza, akanifunza mengi. Na akaweje kunyonyesha venye kumbe sasa kutokuhurumia yeyote. Nikuwa mrefu. Unawoka, ugidhuwa-dhuwaga, hatina dhina. Lakini, ulifanya baya, uliua wazazi. Sidio, hapo nikakuwabia nitakusamehea. Lakini, kwa 10th anniversary, tutajua. Buda boss, ulifanya poa. Gafura, makosa. Jamani ya muangamize pale jagiri. Ene, venye uliua wazazi, hapo siku waisahau. Kusamea nilisamea lakini kusahau si kusahau. Kwa hivyo kufa wacha mali. Alright. Next victims. Nyinyi wawili for the same treatment. No more loose ends. Nyinyi wawili mukikufa, already ushahidi utakuwa pale umeshaisha. Na kuna yote mwenye kumbe tete vya tawa ini suspect already kumbe mimi mwenye ndio ndileja kupata kumada kila msiapa viko ikeja. Urara. Na wewe na hiyo game yako ya wana, eti kila sana wakati eti nikupiga 75 tangu ukiwa mtoi. Hukuweja kusoma na rako, wasana wakati ulifanya pale basi familia yangu iweje kukufa yote. Did you think that if I got out and saw you doing the same fucking thing, it wouldn't fill me with rage? That was 12 years ago! That was 12 years ago! You never fucking learned! You never fucking learned. How could I soma? Yeah? You stole my life. You stole my life, Marcus. Sasa, adhabu kawaida inakuanganiaje 6x4. Wayakai! Chunga na uchunguze, jangiria kona daga hapa. Makosa. Makasa paibidi pale kweli mwanaume napate kujitetea toka mikononi mwake wa wakanyuge. Mgulukide. Jesu mutaka. Muhiro. Ho ya ya. Waona manze pale kifo kwa macho dadi. Agui. Pena wana. Haya, haya, haya. Muna nishaburia. Gedaga kado asante sana. Waraki ni ore deni aje makasa pa manze pale jaribu ngangana na hiri jitu vipi maneno. Tikaorimo kuada kasia wayakai nako kaligogo apare kakaitisha litaya bio bio na jagiria na edea daga makosa best anaona ukiendea hiyo daga uishike tena video nitakuwa ndio kiorimo diko hata kuacha ufara makosa bado makasangangana biko hata bro maskini par bas kurushu wa kule kado vipi mambo jangiri pale chukua asante sana pare Karina kaira tukia koma ndio koina bia kuja wategwa gogo apare na meza zilai hapo kasia. No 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 la la. Kadini kunonzero. Jambazi. Ni yule maskini pale chomboa ile daga. Kisha. Ni aze. Utaposu. Nelitali ya kwa. Kuja kibande hii. Mateke ni muzito muzito ya moiro. Eh? Saitan. Mbono mekosa adabu. Jambazi manze pale megongo ambavu zimevunjika. Lakini kidogo pale kaja kuwa na. Eh? Brand B. Ya haraka upesi. Penye yuko. Daga ndiyo hii. Kike yuko pale chini. Ame umia umia. Oh. Mundo unagira hali ya roho theide. Ya! Hapa karibu na keiretu. Brother. Gafra!
chukua gadhano wa kafra, kumbe makarao kuingia walipata hawe, jakiri wacha, waka gadhano wa chini. Waka mpepeta maskini para makasu wakifikiria mwenye diya jabazi. Wa! Cheki. Na kauzi yako pale chini, kiki olidu pale mepatu wa daga, maiti dugu. Wow! Wasikia ni kuwa makubu wakiereza na Clinton pale na Anna. Ketini aje, inakakuonekana tumempata jagiri wetu. Na unuona daga pali na penye hiko. Maskini yoridi kubi hapa ni kunao madugu. Hapa ni kuna fake daddy. Haha, yayaye. Makas, makas. Venya mepatuwa pale za kifua kopa. Morio yoridi pale kweli zimemburarua vinoma tena sana. Hagaliweja kuerezea makara urorote. Ya kuwaba pale basi mumenipepeta lakini mimi siyo jabazi. Mwanyaba tieni. Nakanyobatikali kukuwa mudha. Ha. Makosa. Makas maiti. Looks like we have one survivor. Right, kuneka kuonekana ni kuwaba kuna survivor moja. Hey, ati huyu survivor. Survivor. Right. Usijari kijana. Wewe tutakulida kabisa kabisa. Waziwe nabari ni jagiri. Don't you worry. I don't worry about a thing. Yes, don't you worry about a thing. Take care of you. We will take care of you. Waziwe nabari ni kuwaba kube. Kauzi yaku waka peke yake. Yes, kuna mwingine aliyoja kumpiga daga na jagiri ni jagiri. Gafra! Inywe inywele! Makarao! Waya! Wah! Brother, brother. Yes, sehemu ya pili kama kawa ikipatikana ndugu, munajuanga ni papa kwa hapa. In the meantime, wow! Ni 75 ukilipenda pale basi ndugu mpenzi mtaaza maji, aka Deadton. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu. Daddy.